Habari za jioni mtazamaji wa Mwananchi Digital. Jina langu ni Detrisha Pamba na tupo hapa Serena Hotel ikiwa tupo katika wiki katika kongamano la wiki ya huduma za kifedha ambapo Mwananchi Communications Limited inaenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Tukumbushe tu kwamba wiki iliyopita tulikuwa tuko hapa lakini ilikuwa ni wiki ya nishati na madini ambapo tulizungumzia mambo mengi mbalimbali kuhusiana na hiyo sekta. Na wiki hii ni wiki ya fedha kama tulivyokuambia wiki iliyopita, lakini vile leo kutakuwa kuna wadau mbalimbali katika sekta ya fedha kutoka kwenye mabenki, kutoka kwenye bima na nafasi zingine mbalimbali ambapo watakuwa wako leo kwa ajili ya kuongelea kuhusiana na huduma za kifedha nchini Tanzania, tulipotoka, tulipo na tunaelekea wapi. Sitakuwa peke yangu, nipo pamoja na mtangazaji mwenzangu Ana na ambao nitakuwa nashirikiana naye usiku huu wa leo kuhakikisha kwamba tunakuletea habari popote pale ulipo. Tutakuwa tuko live kupitia Mwananchi Digital, lakini pia kupitia social media zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Detrisha Pamba, nikaribishe Ana Podnas. Ana, unaonaje usiku wa leo? Kwanza asante kwa kunikaribisha usiku wa leo, na tarajio utaenda kuwa mzuri sana kwa watu ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwenye YouTube, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa last week tutakuwa umeona kwamba kulikuwa ile kongamano. Last week tulianza na wiki ya nishati na madini. Ilikuwa ni wiki productive, kongamano lilikuwa lizuri sana. Tulikutana na wadau wa sekta hiyo ambao nimeisema ya nishati na madini, wakatoa maoni yao kuhusiana na miaka 60 ambayo tunakaribia kwenda kuhitimisha. Sekta hiyo imekuaje, matarajio yao, nini ambacho wanatamani kifanyike. Na today tunaenda kuongea na wadau wa sekta ya fedha kama alivyoeleza Detrisha hapa. Kwa mambo yatakuwa mazuri sana usiku wa leo. Kama ndio kwanza unaungana na sisi, karibu sana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Weka comment yako pale chini, tuambie unatamani kuona nini kinafanyika kwenye sekta hii hapa ya fedha. Mimi naitwa Ana kama alivyonitambulisha Detrisha, ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ana, wiki iliyopita mambo yaliyojadiliwa yalikuwa ni mengi. Tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na changamoto, tumeangalia mustakabali, lakini tumeangalia pia tunaelekea wapi. Miaka 60 ni mingi. Kwa Tanzania kuweza kuenda kutimiza miaka 60 ya uhuru ni si kitu kidogo. Na Mwananchi Communications Limited kuweza kuleta kitu kama hiki ambapo kila wiki tunaongelea sekta mbalimbali, tunaongelea changamoto zake, tulipo, tunapoenda ni kitu pia kikubwa. Ni vitu gani vichache ambavyo unategemea kukutana navyo siku hii ya leo ambapo you cannot wait for them to happen? Well, mimi kikubwa natamani sana kuingia humo ndani. Obviously nitajifunza vitu vingi sana, najua kwa siku ya leo. Kama naweza kutaja kimoja, well, hapa tutakuwa. Kwa natamani niingie huko ndani kwa sababu leo hii sekta, unajua sekta ya fedha ni sekta nyeti sana Ni sekta ya muhimu sana kwa sababu ili mambo yaende, lazima sekta hii ndio ihusike. Basi kwenye elimu, kwenye afya, kwenye kila kitu lazima fedha ndio inahusika. Kwa hiyo ili tufanikiwe, wadau walio hapa leo watatuambia mambo mengi sana. Kwa hiyo yani ni kusii sana usiondoke ndani ya Mwananchi Digital, utajifunza vitu vingi sana. Mambo ni mazuri. Mimi mwenyewe natarajia kujifunza vitu vingi sana. So join us kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwa hiyo siku hii ya leo Ana, mtu wetu wa kwanza ambao tunataka tuzungumze naye kuhusiana na kongamano hili la leo kwa sababu limeandaliwa na Mwananchi Communications Limited. Tuko na brand na project manager kutoka Mwananchi Communications Limited, Mr. Edson Sosten. Labda tumkaribishe hapa kwa ajili ya tupate mawili matatu tuweze kujua kongamano hili ni nini hasa, linahusiana na nini, lakini kwa nini pia Mwananchi Communications Limited imeamua kuanzisha kitu kama hiki. Edson, karibu sana. Asante sana Detrisha. Kwanza unaweza ukatuambia ili kongamano ni la pili toka ilivyoanza wiki iliyopita, kwa nini Mwananchi imeamua kutengeneza makongamano haya? Sawa. Duniani kote tunajua kwamba vyombo vya habari ndio vinatumika kuandika historia. Kwa hiyo miaka 60 sio kitu kidogo sana. Kwa hiyo sisi Mwananchi Communications Limited kama chombo cha habari tukaona kwamba tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Sasa tufanye nini? Kwa hiyo tukaamua kutengeneza platform ambayo sisi kama sisi tutakuwa tutaitumia kwa upande wa kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, lakini pia ambayo itawaleta wadau mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali katika kujadili na kuzungumza kwamba miaka 60 iliyopita Tanzania ilikuwa wapi, miaka 60 ijayo inaelekea wapi. Ni mambo gani hasa ambayo tuyategemee siku hii ya leo katika wiki ya huduma za kifedha? Kikubwa tunapozungumzia sekta ya fedha ni sekta kubwa sana ambayo inahusu masuala ya insurance, masuala ya benki, microfinance na taasisi nyingine zio kisika ambazo zinahusika na masuala ya fedha. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakuja hapa ni kwamba tunakuja kuangalia kwamba sekta ya fedha imetoka wapi. Shilingi ya Tanzania mfano ilianza kutumika mwaka gani? Thamani yake imepanda imekuaje? Benki ya kwanza ilikuwa ni benki gani? Mnyororo wa thamani au mchango wa thamani ya
ya sekta ya fedha kwenye kukuza maendeleo ya nchi ukoje, umefika stage gani na tufanye nini. Lakini pia unapozungumzia evolution kwenye masuala ya benki ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na mfano ukiangalia let's say kuna juzi mwaka uliopita tumeshuhudia ugonjwa wa uviko. Tumeona kwamba pamoja na kwamba ugonjwa wa uviko umetokea, lakini bado benki na insurance na sekta ya fedha kwa ujumla ime transform sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba je, ugonjwa wa COVID ukitokea tena kama huu, sekta 60 iliyopita na miaka 60 ijayo. Kwa hiyo jinsi sisi ambao tumetengeneza hii platform ya Mwananchi ni kwamba tumeweka kimajuma au kiwiki, ni kwamba kuanzia Jumatatu tunaanza juma lingine hadi Ijumaa kuna kilele kingine. Mfano kilopita ilikuwa ni wiki ya sekta na madini, ambapo kushuhudia kwenye magazeti yetu kulikuwa kuna kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kulikuwa kuna makala mbalimbali ambazo zinafanya storytelling, masimulizi jinsi sekta ya madini na nishati jinsi ilivyokuwa na imefika wapi na inaelekea wapi. The same wiki hii kuanzia Jumatatu tumefanya pia simulizi mbalimbali, makala mbalimbali kusimulia jinsi gani sekta ya fedha ilipotoka na hapa ilipo. Kwa hiyo leo hii hapa ni kama jumuisha au ni hitimisho, ambapo asubuhi kwenye magazeti ya Mwananchi ukisoma kulikuwa kuna matoleo maalum ambayo yalikuwa yanaelezea hiyo thinking kwa miaka 60 ya Mwananchi, ya miaka 60 ya Tanzania ilikuwa wapi na inaelekea wapi. Kwa hiyo hapa leo hii tunakutanisha wadau kutoka kwenye sekta mbalimbali, ambapo wengi ukiangalia kuna topic mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kuzungumzia hilo kwamba Tanzania ya miaka 60 iliyopita ilikuwaje, tuko wapi, tunaelekea wapi. Mwananchi Communications Limited ni kati ya media kubwa zaidi nchini Tanzania. Tunajua tumekuwepo hapa kuanzia zaidi ya miaka 20 iko hapa, na mpaka leo tunaweza kusema kati ya leading media zilizopo nchini Tanzania, Mwananchi Communications Limited ipo. Unahisi ni umuhimu gani kwa media especially kubwa kama hizi kuleta vitu kama hivi, kwanza kusherekea nchi yetu tuliokuwa nayo, lakini pia kuongelea masuala mbalimbali ambayo ni ya msingi kabisa katika nchi yetu? Yaani unaposema lead yao inaongoza ni moja hapo, sema kwa sauti kubwa. Mwananchi ndio kampuni ambayo the leading print media industry in Tanzania. Kwa hiyo ongea kwa sauti kubwa, ambao tunachapisha magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Simba. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa kwanza na kuwa kipaumbele, na jinsi gani ambao tuna ufundi wa kuwasilisha maudhui haya, kupeleka hizo taarifa kwa watu mbalimbali kuhusiana na sekta. Tumekuwa kwanza na sio hatujaanza leo, sisi ni wa kwanza kwenye kila kitu. Kwa hiyo tunaamini tumetengeneza platform nzuri ambayo tunaamini kwamba imewakutanisha wadau, na hadi sasa tunaona reaction kubwa. Kuna mijadala ni mingi kila sehemu kuzungumzia kuhusiana na hii sekta. Asante sana Edson. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Edson Sosten ambao ni Brand and Project Manager kutoka Mwananchi Communications Limited, na alikuwepo hapa kutueleza tu kiundani zaidi kuhusiana na kongamano hili la leo pamoja na kongamano zingine tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea toka wiki iliyopita hadi wiki hii. Ni nini kinafanyika, ni nini kitaendelea, lakini tumeona pia umuhimu wa kampuni kama Mwananchi Communications Limited ambao nirudie tena kwamba is the leading print company in Tanzania, ikiwepo hapa miaka 20 sasa, inafanya kitu kikubwa kama hili kwenye taifa yetu, kwenda kusherehekea miaka 60, jambo ambalo sio jambo dogo, na naamini media zingine ambazo zinaangalia zitachukua hii kama chachu kuweza kuendelea kufanya vitu kama hivi. Labda turudi ndani kidogo studio, tuangalie kule ndani kukoje, kunaendeleaje, alafu we'll get back kuweza kuhoji watu mbalimbali ambao wanafika hapa Serena Hotel. Nikikumbushe tu uendelee kutune in kwenye Mwananchi Digital, lakini pia kwenye social media zetu za Instagram, Facebook na Twitter. We'll get it on.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tuko hapa Serena tukiendelea na kongamano letu la wiki ya huduma za kifedha. Kama ambavyo ametoka kueleza Detrisha, hapa tunakutana na wadau mbalimbali. Na hapa tuna mdau kutoka katika sekta ya fedha ambaye anafanya kazi katika benki ya China National Bank, anaitwa Miss Tuma, ambaye tuko naye hapa, naye amehudhuria katika kongamano hili leo. Atueleze kwa ufupi kwa nini amekuja hapa leo, nini matarajio yake na mambo mengine kadha wa kadha. Tuma, habari jioni. Salama za kwako? Salama, mzima? Mzima kabisa. Kwanza umependeza, hongera. Asante sana. Okay. Kwanza nisikupoteze muda, natamani kufahamu nini hasa kimekupelekea mpaka ukaamua kuhudhuria kwenye hili kongamano la leo? Okay. Kama kongamano linavyosema ni kuhusu ukuaji, changamoto. Kwa hiyo sisi kutoka benki ya China ambayo ni benki mpya sokoni, tuna kama miaka miwili hivi, tunaenda mwaka wa 3. Kwa hiyo tumekuja ili kuweza kusikiliza na kujua ni changamoto gani ambazo zipo kwenye sekta ya fedha na kila kitu, ili tuweze kuona sisi kama bank tunaweza tukaisupport vipi serikali yetu ili kuweza kutatua hizo changamoto ambazo zipo na jinsi ya kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Okay, umesema umekuja kwa ajili ya kujua changamoto ambazo zipo. Kwa sasa hivi wewe ambao kwa sababu kwenye sekta kwenye benki unahisi ni changamoto gani ambazo zipo kubwa ambazo zikiweza zipatiwe utatuzi? Okay. Changamoto ambazo tunaziona ambazo zipo ni mitaji kwa watu ambao wanaanza biashara, pia ni upatikanaji wa mikopo kwa sababu kumekuwa na shida ya mikopo ambayo haifanyi vizuri. Kwa hiyo wafanyabiashara imekuwa sasa hivi ni changamoto kwao kuweza kupata mikopo hata kwa mabenki mengine. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunataka tujue, na pamoja na hizo tuweze kujua pia changamoto gani nyingine ambazo zipo kwenye sekta baada ya kupata presentation na kuona, ili ziweze kusaidia sasa sisi tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza tukaingia na kuweza kusaidia hapa. Tunaelekea kuhitimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania tarehe 9 Disemba. Kuanzia tumepata uhuru mwaka 1961 mpaka sasa, unaizungumzia vipi sekta ya banking? Sekta ya banking kama banking imeendelea kuwa ikisupport serikali kwa kusupport wafanyabiashara, kwa kuendelea kufanya uchumi ukue, kwa kutoa mikopo, kuendelea kuisupport serikali kwa kufanya kwenye mambo ya treasury bill na treasury bonds. Kwa hiyo kama wadau wa fedha na wa sekta ya bank tuko na tutaendelea, na sisi kama benki mpya ambayo imeingia sokoni tumeingia kuweza kupambana na wenzetu ili kuweza kuendelea kusupport hizi mbio za serikali za kuweza kunyanyua nchi yetu, tuendelee kuwa kwenye huo uchumi wa kati na kwenda mbele zaidi. Nakushukuru sana Tuma, basi nikutakie jioni njema. Haya, asante sana. Okay. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyu alikuwa ni Tuma ambaye ameelezea kwa ufupi kuhusiana na matarajio yake, nini ambacho anatamani kukipata katika kongamano hili la leo. Nikukumbushe tu kwamba tuko live kupitia Mwananchi YouTube channel na kwenye mitandao yetu ya kijamii, inamaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia tuko live kupitia Clouds TV, unaweza kutupata pia kule. Kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu, fanya hivyo, pia utufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hii ni wiki ya huduma za kifedha. Wiki iliyopita tulikuwa na kongamano la nishati na madini ambako tulikutanishwa na wadau mbalimbali wa sekta hiyo, wakatoa maoni yao, changamoto ambazo wanakutana nazo na nini matarajio yao kuelekea miaka mingine 60 inayokuja. Mimi naitwa Anna Partners na siko peke yangu, niko na Detrisha. Bado tunaendelea kupokea wageni mbalimbali ambao wamehudhuria katika kongamano hili, ambao watakuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na sekta hii hapa ya fedha. Wana matarajio gani miaka 60, changamoto zilizokuwepo, wanataka nini kitatuliwe. Endelea kufuatana nasi. Nikurudishe kwanza ukumbini, alafu nitamkaribisha tena Detrisha. Naona yuko na mtu mwingine ambaye anataka kuzungumzia kuhusiana na sekta hii hapa. Alikuwa hajatoa, ndio maana anashindwa kukujibu. Hawajatoka.
sekta za huduma za kifedha. Mna mchango gani katika sekta hii na mnafanya nini hasa kwanza? Hasa kabisa sisi kama benki tunatoa mikopo, tunatoa huduma za akaunti mbalimbali. Lakini katika mikopo tunagusa wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati ambao kweli tumeweza kuwafika maeneo mengi na tumeweza kufikia wafanyabiashara wadogo wadogo walioko maeneo na biashara wanazofanya ndogo ndogo kwa kuwapa mikopo midogo na mikubwa. Ndio, na pia tunakuwa na akaunti mbalimbali, akaunti za watoto, akaunti za vikundi, wajasiriamali, tunatoa pia na mikopo kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo yetu benki kwa ujumla tumefika mbali. Hongereni sana kwanza. Asante sana. Ni umuhimu gani sasa kwa kampuni kama hizi Mwananchi Communications Limited kuja kuleta majadiliano katika watu ambao wote mko kwenye huduma ya sekta za kifedha na kuandaa kongamano kama hizi? What are you expecting kuona leo? Na ni vizuri kwa sababu media kama hizi za Mwananchi Communications zina cover pia maeneo mengi na watu wengi watakuwa wako aware sasa hivi wakijua kwamba kuna financial institutions ziko nyingi na zinatoa huduma gani na zinawafikia watu gani na ni wapi na wapi wanaweza wakazipata. Tukifikiria miaka 60 ijayo tuseme, kama sasa hivi tunataka miaka 60. Je, miaka 60 huko tunapoenda, how does the future look like kwenye upande wa sekta ya fedha? Kwa kweli itakuwa iko katika ngazi nyingine kabisa, kwa sababu itakuwa tuseme hata mtoto aliyezaliwa atakuwa anajua kwamba kuna umuhimu wa kuweka hela benki, kuna umuhimu wa mabenki, kwamba kwa mabenki atapata mkopo, ataweza kujiwekea akiba yake kwa ajili ya maisha ya baadaye. Asante sana. Hongera na nyie pia. Asante kwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta hii. Nikukaribishe sana, lakini kwa nikupe hongera kwa kufika hapa, umependeza sana. Karibu sana na we are looking forward kusikia maoni yako mbalimbali, kwani kutakuwa kuna wadau wengine wengi kutoka sekta ya fedha. Naamini kwamba leo tutakuja kutatua changamoto zilizopo, lakini pia kuhakikisha kwamba sekta ya fedha miaka 60 inayokuja huko mbeleni kweli itafikia hapo ambapo ulipopataja. Nashukuru sana. Asante sana. Leo nimekaribishe Anapodnas tena, karibu. Anapodnas mwenzangu hapa aweza kuniambia uko ndani, labda umepita ukajua hali ikoje sasa hivi, kunaendeleaje huko ndani? Hali ni nzuri, kumechangamka Detrisha, watu wameshakuja wengi sana. Muda si mrefu tutaenda kuanza kongamano, kwa hiyo bado tunasubiri tu baadhi ya watu ambao watakuwa wanaingia hapa kwenye red carpet, tuwaulize mawili matatu na matarajio yao, lakini mpaka sasa hivi kuna tayari kumeshajaa. Muda si mrefu tunaenda kuanza kongamano letu la wiki ya huduma za kifedha. Kwa hiyo kama wewe ndio unajoin hapa, unaungana na sisi sasa hivi, hakikisha unaingia pale upande wa comment, tuambie labda maoni yako, unatamani nini kifanyike, kwa sababu leo tuko na wadau hapa wengi sana wa sekta ya fedha kama alivyosema Detrisha, na watakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Na kama bado hujafollow kwenye social media, basi hakikisha unafanya hivyo, tufollow kwenye accounts zetu zote za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel ya Mwananchi Digital. Labda turudi tena ndani tuweze tukawaonyesha watu jinsi ukumbi unavyoendelea kujaa, lakini tuweze kuangalia pia huko ndani nini kinaendelea, then we'll be back tukiendelea kuongea na wadau wengine mbalimbali, huku mgeni rasmi na watu wengine waalikwa, panelists na speakers wakiwa wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya kuingia rasmi tuweze kuanza kipindi chetu. Okay, tunarudi tena ukumbini, alafu tutarudi tena hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano na wageni wetu.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tuko hapa Serena na tuko na mdau tena wa sekta hii ya fedha, Mr. Mwaki kutoka NIC. Huyu ni Head of Marketing. Kwanza habari za jioni. Salama, habari ya saizi? Salama kabisa. Naam. Unajisikiaje kwa hapa jioni leo? Najisikia vizuri sana kwa hapa. Najisikia vizuri, mazingira mazuri, maandalizi ni mazuri sana na tuko tayari kupokea chakula cha kibiashara. Okay. Matarajio yako ni nini huku ndani? Matarajio ni moja, kujifunza, maanake kuna wataalamu wa maeneo mbalimbali leo watakuwa wakimwaga madini katika eneo hili la fedha, na sisi pia NIC tutachangia katika eneo hilo. Lakini pamoja na kutoa mchango wetu kama shirika kubwa la insurance hapa nchini, lakini pia tutakuwa tayari kupokea yale ambayo wenzetu watakuwa share katika hii symposium. Okay. Kama wa shirika la bima Tanzania, tunataka kufahamu miaka 60 iliyopita kuanzia tumepata uhuru mpaka sasa, unaizungumzia vipi huduma hii za kifedha za bima? Mnaizungumzia vipi? Ukuaji wake, changamoto? Kwa upande wa sekta ya bima, miaka 60 ya huko nyuma, lakini sio 60 pase, tuongee kama miaka 30 ya kwanza, uhuru mpaka miaka 30 ya kwanza, 35 ilikuwa ni shirika pekee likiopati katika sekta hiyo. Kwa maana hiyo unaweza kuona baada ya hapo kuja mbele pamekuwa na ukuaji, makampuni zaidi ya 40 na kitu ya insurance yanayopaleti sasa hivi. Kuna maagents wa kutosha, kuna brokers nao wakubwa na wa kutosha kabisa wakiopati katika sekta hiyo ya insurance. Kwa ukuaji ni mkubwa na ushindani mkubwa, na ile elimu inazidi kutanuka kwenda kwa wananchi. Umesema hapo ushindani mkubwa, ni kweli ushindani ni mkubwa. Mmejipanga vipi kuelekea miaka mingine 60? Mmejipanga vipi kushindana na washindani wenu? Tumejipanga sana kwa sababu kama nilivyosema, tumetoka katika monopoly, tumeingia kwenye ushindani na sasa tunaachana na mambo yote yale ya analojia. Tuko kidigital zaidi, tumeinvest katika mifumo. Sasa tunakwenda mkononi kwako tu. Una transact. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo tumejipanga vizuri kisawasawa na tuko tayari katika ushindani huo. Nisikuchoshe, swali la mwisho. Hapa tulikuwa kuanzia mwaka juzi mpaka sasa tumekuwa janga la corona limeleta athari kubwa sana. Kwa upande wenu hii corona imeleta changamoto gani katika utendaji wenu wa kazi? Ni ukweli usopingika. Corona hususan katika ile wave ya kwanza. Karibu kila mtu alikuwa amechanganyikiwa, ajui nini afanye, ni kujifungia ndani, kuachana na biashara. Lakini baada ya kugundua kwamba hii corona tutaishi nayo, tutaendelea kuwa nayo, tulijipanga upya na kwamba lazima tuoperate katikati ya kipindi cha corona, na kweli tumeweza kuona numbers zikiendelea kupanda tena kuendelea mbele. Kwa hiyo tumejipanga, kama nilivyosema, tumeinvest kwenye digital. Sio lazima tukutane uso kwa uso kufanya biashara. Tuna transact kiganjani kwako na unafanya biashara, na biashara zinakuja nyingi tu. Okay. Naam. Kwanza nimkumbushe mtazamaji wa Mwananchi kwamba NIC ni moja kati ya wadhamini wetu wa shughuli yetu ya leo. Ni moja kati ya watu ambao wamefanikisha sisi hapa kukutana siku ya leo. Tukushukuruni sana na muendelee kuwa na sisi Mwananchi. Msituache jamani. Kwenda na sisi. Mwananchi ni partner moja muhimu sana kwa NIC na tumekuwa tukishirikiana mara kwa mara katika matukio mbalimbali. Tunashukuru sana kwa ushirikiano. Asante, nashukuru. Nikutakie jioni njema. Nashukuru sana. Asante sana. Bado wageni wanaendelea kuja. Kama ulivyoona, huyu alikuwa ni Head of Marketing kutoka shirika la bima la NIC, Mr. Mwaki, na amezungumza kwa ufupi kuhusiana na matarajio yake na sekta hii ya bima, nini kimekuwepo kuanzia miaka 60 iliyopita mpaka sasa. Bado tunaendelea kupokea wageni. Mimi sina mengi ya kuzungumza, nikukumbushe tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tuko live kupitia Clouds TV, kwa hiyo unaweza kutufuatilia pia huko. Nikurudishe ukumbini kwa ajili ya kuona nini ambacho kinaendelea kama tunasubiri wageni wengine kuendelea kwa hapa. Mimi naitwa Anna Partners.
Nimefurahi kuona chumba kinaendelea kujaa. Asanteni sana kwa kuitikia mwaliko huu na kushiriki katika kampeni hii maalum kabisa ya Tanzania at 60, miaka 60 pamoja. Hizo ndio hashtag zetu. Kwa hiyo nitaomba tafadhali sana, kama una react on Twitter or any other social media, ensure that you are hashtagging this event with Tanzania at 60 miaka 60 pamoja. Tutafurahi sana ili tuweze kupropagate the event na mawazo yetu ambayo tunakuwa nayo. Wiki hii ni wiki ambayo focus yake ni ya wetu na panel. Live, digital. Kama hatuja karibu sana mwenyekiti na wataalamu wako. Tuwakaribishe mje mketi. Na participants na panelists wetu tumewaandalia meza. Kwa upande wa kushoto mwe karibu nasi, karibu namba mjiunge nasi. Mr. Sanjay, namba jumuike huku. Tukae, please, let's all be settled. Kwa hiyo tunahesabu siku 90. Naambiwa leo tupo katika siku ya 49, headed towards Independence Day yetu, na tunaangalia miaka 60 ya iliyokuwa Tanganyika na Tanzania ya leo. Tuna sekta mbalimbali muhimu ambazo tunazijadili, zinakuwa covered weekly kupitia magazeti ya Mwananchi Communications Limited, The Citizen na Mwananchi. Naomba tafadhali sana usikose. Unaweza ukapakua gazeti hilo kwa kulipia subscription kupitia M-Pesa. That's what I do. I find it very convenient kuamka asubuhi na kuangalia tu application yangu. Very informative, very clear, easy to even screen. Tuwapigie makofi. wa siku 100 za kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania. Mwananchi Communications Limited tumeandaa kampeni pamoja yenye lengo la kuwakutanisha wadau pamoja na sekta mbalimbali kwa ajili ya kujadili na kutafuta suluhisho la pamoja miaka 60 ya uhuru na kutafakari Tanzania tuitakayo
Kampeni imezinduliwa tarehe 1 mwezi wa 9 2021 kwa siku 100 mpaka kileleni Disemba 9, 2021. Miaka yetu 20 ya Mwananchi Communications Limited katika kazi. Tumetumia vyema vyombo vyetu vya habari kuelimisha, kuburudisha na kupashana habari, na sasa tunajikita zaidi katika fursa hii ya kuwaunganisha Watanzania kusherehekea mafanikio ya miaka 60 tangu tupate uhuru na kuitafakari Tanzania ijayo. Tanzania at 60. Tungependa pia kuwashukuru wadhamini wetu na tuangalie baadhi ya matangazo. Safari yetu mwaka 2020 kuna changamoto mbalimbali, lakini hazikutuzuia kutimiza malengo. mahususi katika sekta ya fedha. Fikiri tofauti. Wanapofikiria kuhusu mlinzi, wewe fikiri kuhusu bima ya NIC. Hata sisi shirika la bima la taifa tumefikiri kulinda mjengo wako. NIC, sisi ndio bima. Unapokamilisha mjengo. Asante NIC, na tupige makofi. Asante kwa ushiriki wenu, na tutakuwa tunasikiliza hapa pia vile. Tuendelee. Right, information overload. Communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. The Citizen. It's the content that counts. It certainly is. Asante sana. CRDB Bank, NMB Bank, NBC Bank, NIC Insurance na The Citizen kama waandaaji. Tuanze basi shughuli yetu moja kwa moja bila kupoteza wakati, muda ni mali. Naomba nimkaribishe moja kwa moja basi kutoka MCL, the Managing Director, Mwananchi Communications Limited, Bakari Machumu. Tafadhali karibu uweze kutufungulia shughuli yetu na ufanye the proper introductions. Karibu sana. Habari za jioni. Wadhamini wetu kwa siku ya leo, mwenyekiti wa bodi ya Mwananchi Communications, wajumbe wa bodi ya Mwananchi Communications, watu wa mada wetu, na hapa kipekee naomba nitumie fursa hii kumpongeza Dr. Dolie kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya NBC, na naona amekaa jirani na mkurugenzi wa NBC Bwana Sabi. Hongera sana. Viongozi wa sekta ya umma, sekta binafsi, sekta ya kijamii, wageni wetu wote, ndugu zangu wa Tanzania na watu mnaotufuatilia kupitia Mwananchi Digital, Clouds Digital, Mwananchi Facebook, Twitter Space, Instagram na wengine wakiwa kwenye Zoom. Habari za jioni. Tunakutana tena hapa leo katika mwendelezo wa kusherehekea miaka 60 ya uhuru, na hii ikiwa ni wiki ya pili toka tumeanza makongamano yetu haya. Wiki iliyopita tulikuwa tukijadili sekta mbili kubwa, nishati na madini. Leo tunaangazia sekta muhimu ya fedha.
Na katika sekta ya fedha tunazungumzia mabenki, tunazungumzia bima, tunazungumzia ukaguzi wa mahesabu, tunazungumzia microfinance, tunazungumzia mashirika ya kijamii katika sekta hiyo na ushiriki wa wananchi moja katika sekta ya. Kama chombo cha habari, Mwananchi Communications, wajibu wetu mkubwa ni kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Ni kwa kuzingatia jukumu la kuelimisha, tumekuja na mfululizo wa taarifa fupi, makala na makongamano, ambapo ama tunapitia historia ama tunaangalia tuendako na tunakwenda vipi kwa pamoja. Tulianza kampeni hii tarehe 1 Septemba mwaka huu, ambapo tunaangazia siku 100 kuelekea Desemba 9, ambapo nchi yetu itakuwa au taifa letu itakuwa linafikisha miaka 60. Katika kampeni ile tumeigawanya katika sekta kubwa 8, na sekta hizi zimeangalia makundi ambayo mengine yanashabiana, mengine yanajitegemea moja kwa moja. Kwa hiyo tumeweka mgawanyo kama nilivyosema. Sekta ya nishati na madini tulizifanya wiki iliyopita. Wiki tunazungumzia sekta ya fedha. Wiki inayokuja tutakuwa tukiangalia washirika wa maendeleo na washirika wetu wa maendeleo na mashirika ya kimataifa. Wiki itakayofuata tutaangalia sekta muhimu ya miundombinu, alafu tutakwenda kwenye sekta ya afya, tutakwenda kwenye sekta ya viwanda, tutakwenda kwenye sekta ya kilimo, tutakwenda kwenye sekta ya elimu, na tutakuwa na tukio la 9, wiki ya 9, ambalo litakuwa linaangalia marathon ambayo tunaihusianisha na kambi ya afya au health camp, ambayo itakuwa ni tarehe 5 Disemba. Marathon hii inalenga kuleta watu pamoja, kuangalia umuhimu wa afya na kuangalia pia umuhimu wa kupambana na janga tunalokumbana nalo sasa hivi la COVID, kwa kuhamasisha watu kuchanja. Katika kila wiki tunazo makala kadhaa ambazo zinazungumzia mafanikio, changamoto mbalimbali ambazo tumezipitia katika miaka 60 katika magazeti yetu ya Mwananchi na The Citizen. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kunakuwa na mfululizo wa makala ambazo zinazungumzia sekta ya wiki hiyo, na inapofika Ijumaa basi tunakusanyika hapa Serena Hotel tukifanya sasa mjadala wa wazi ambao unahusisha makundi mbalimbali katika sekta husika. Na kikubwa tunachokuwa tunaangazia siku kama ya leo, tunaangalia changamoto na fursa za kisera, tunaangalia mikakati ya muda mrefu, tunaangalia mazingira ya soko, changamoto za kisheria na fursa za kisheria, tunaangalia fursa za uwekezaji wa ndani na kutoka nje, tunaangalia mnyororo wa thamani na the whole concept ya local content, na mwisho kabisa tunakuwa tunaangalia tumetoka nyuma ya miaka 60, tuko hapa sasa, tunakwendaje mbele miaka 60 ijayo. Kwa hiyo leo tutakuwa tunazungumzia wiki ya fedha ambayo italenga kuangalia ukuaji, changamoto, tuendako kuhusiana na sekta ya fedha, na tunawachokoza mada au wazungumzaji kutoka katika sekta binafsi, sekta ya umma na mashirika ya kijamii ambao watatuchokozea mada zetu katika maeneo hayo mbalimbali. Kwa nimalizie kwa kuwashukuru wadhamini wetu na kuwakaribisha wale mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ukitaka kuendelea kujadili au ukitaka kuuliza swali, kumbuka kuweka ile hashtag miaka 60 pamoja, na utaweza kufuatilia ile conversation. Karibuni sana, na nategemea tutakuwa na mjadala uliochangamka kama ilivyokuwa wiki iliyopita. Asante sana Taja. Okay, Taja ananiambia
niendelee sasa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya Mwananchi Communications Bwana Leonard Mususa aje azungumze machache, alafu baada ya hapo Taji ataendelea. Asante sana. Asante sana Bakari. Nadhani ni wachokoza mada, wachokoza mada, wanajopo wetu, wageni walikwa, washiriki walioko hapa na wale walioko nyumbani, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Mwananchi pamoja na management, ninayo furaha kubwa kuwakaribisheni kwenye kongamano hili la Tanzania baada ya miaka 60 ya uhuru. Leo tukizungumzia sekta ya fedha, historia yake, maendeleo, changamoto na matarajio. Nafikiri ushiriki wa viongozi wa taasisi mbalimbali na tulikuwa tuwe na wale wa serikalini, lakini wamepata dharura kidogo, inatupa sisi heshima kubwa. Inaonyesha kuwa wanaheshimu mchango wa mawazo wa nyinyi washiriki wetu ambao mnatumia huduma za kifedha. Wiki iliyopita wakati tukiwa na sekta ya nishati na madini, tulizungumza sana kuhusu hizo nishati na tukaona fursa nyingi na mambo makubwa sana yanabidi yafanyike na hizo sekta. Lakini swala la mtaji lilikuja. Mtaji, mikopo ya bei nafuu ambayo inaweza kuwawezesha au kuwasaidia wawekezaji katika hizo sekta kuweza kufanya hatua za haraka na kukuza uchumi. Kwa hiyo tutegemee nini leo kwenye hili kongamano? Mimi ni mategemeo yangu haya, hii ni wish list yangu. Kwanza tutaongelea upanuzi wa wigo wa huduma za kifedha, financial inclusion. Hii isiwe tu kutuma na kupokea pesa, lakini ili kila mtu aweze kuweka akiba kidogo na kupata hata mkopo kiasi cha mahitaji yake katika huo upanuzi wa wigo wa huduma ya kifedha kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Na wale ambao tayari wanatumia hizi taasisi zilizopo, nafikiri kilio chao kimekuwa ni riba nafuu, na hata viongozi wanaposimama wanasema wanataka mikopo ipatikane kwa riba nafuu, ndio kilio cha watu. Lakini sasa, je, ni nini kifanyike ili hii mikopo ya bei nafuu ipatikane? Nafikiri mawazo hapa yanatoka, tuelewe. Ninaelewa mambo kidogo tu, mengine ni kiwango cha mikopo isiyorejeshwa. Watu wanakopa hawarejeshi. Ukiangalia kiwango ambacho cha mikopo chechefu kwa kulinganisha na mikopo iliyotolewa, tuna asilimia zaidi ya 10 hapa nchini. Hivi karibuni naona hizo statistics. Na Benki Kuu wao wanashauri isizidi 5. Kwa hiyo tuko mbali. Hii zote ni gharama ambazo zinaongeza gharama za kukopesha. Tunaomba tuone mawazo ya namna ya kupunguza hiyo. Ukiingia sasa, umekwenda mkopo hujarejeshwa, ingesaidia kama ungeweza kwenda mahakamani na mkopo ukarejeshwa, kesi ikaisha na ikarejeshwa haraka. Lakini mimi nimefanya hiyo kazi ya kutafuta malipo madeni chechefu. Wakati mwingine tunaita wafilisi hawa. Kuna kesi moja kuna kesi moja ambayo ilichukua miaka 19. Kwa hiyo mkurugenzi wa benki moja hapa nilipompigia nikamwambia, unajua kuna pesa zenu hapa. Akasema pesa zipi? Maana naye alikuwa ni CEO kateuliwa juzi. Akasema subiri nitauliza na wengine humu ndani. Na yeye hana habari.
Kwa mimi nilikuwa na habari ya hizo hela, na pale nilipotoka PwC walikuwa na habari na hizo hela, lakini yeye hana habari. Lakini hizo kuna time value of money. Hizo pesa ongeza kuzipata haraka zikarejeshwa, kidogo zinachangia katika kupunguza gharama. Gharama za kuendesha benki hizo wanazishughulikia wenyewe. Nadhani kama wanakwenda kidijitali na nini watazipunguza hizo. Nadhani si watatuambia, lakini hazina shida sana. Lakini kuna gharama zinazotokana na udhibiti wa mabenki, wa benki kuu, na kwa upande wa insurance ni TIRA. Sasa tumeona benki kuu wakiintervene na kufanya marekebisho, kama labda ni pesa ambazo inabidi uzibakize benki kuu na kuzipunguza kidogo. Kwa hiyo inapunguza gharama ya pesa walizonazo, na ni benki wanaweza kukopesha kwa riba nafuu zaidi, kukopesha zaidi labda na riba inapungua kidogo. Kwa hiyo ni moja. Mazingira wezeshi, na tumeongea kuwa benki kuu wameanza kuelekea huko kusaidia kuweka mifumo na sera ambazo zinapunguza gharama kwa mabenki. Lakini nafikiri labda ingeendelea na TRA na wenyewe waweke mazingira hayo wezeshi. Kwa mfano, najua kumekuwa na majadiliano kwa wingi ni kiango kuhusu mikopo chechefu. Je, hizi zinaruhusiwa katika kutoa tathmini ya faida na hasara? Hii ni gharama. Unapokuwa wewe ni benki, unapokopesha na mikopo isirejeshwe, hii ni gharama kwa benki. Lakini sasa inapofika sasa labda kusema kuwa hii ni gharama, inakuwa ni shida. Benki kuu wanaliona hilo, na hata TRA wakati mwingine walilikubali, niliweka kwenye sheria kuwa kama benki kuu wameshasema kuwa hii deni na ni chechefu, basi tutalikubali kama ni gharama ya uendeshaji wa benki. Baadaye wakageuka, na mpaka leo sijui kama kuna ufumbuzi. Labda katika kujadiliana hapa leo tuone, na tuna mwakilishi tena mkubwa tu kutoka TRA, labda atatupa ufumbuzi ili swala analionaje. Ni katika kuweka mazingira wezeshi tu. Katika sekta ya bima, nafikiri wote tunaelewa kuwa kiwango cha bima ya huduma ya bima hapa nchini kiko chini sana. Ukiongelea insurance penetration ambayo labda unapima kwa premium zinazolipwa ukalinganisha na GDP, iko 0.5% hapa. Kwa Afrika haiko juu sana, lakini nazidi 2%. South Africa wao wamezidi hata 16, wako juu sana. Kenya wako 2.something%, sisi 0.5%. Kwa hiyo tuko chini sana. Na bima tunajua ni muhimu, lakini utashangaa hapa tulipo, lakini nyinyi mnaweza kuwa mna bima hata za nyumba zenu nyumbani na nini. Lakini mara nyingi sana nimeuliza ndugu zangu, rafiki zangu, hivi wewe una bima ya nyumba yako kama ikipata dhoruba ikaungua na nini, una bima? Wengi wanakuwa hawana. Sasa hicho ni kitu cha kushangaza sana. Kwa hiyo nafikiri penetration ya insurance inabidi iongezeke. Labda tutasikia mawazo leo ni namna gani na kitu gani kinaweza kufanyika, au sera gani inaweza kuwekwa kuwezesha. Kwa hiyo ni matarajio yangu tutakuwa na mjadala mzuri, tutachangia mawazo mengi ya kuleta suluhisho kwa changamoto mbalimbali ambazo zilizopo. Nyingine nafikiri wanajopo hapa atatueleza changamoto zao na tutapata mchango wa suluhisho. Kwa hiyo naomba nishie hapo. Nashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuwa na sisi leo hapa. Tunaona kitu tunachokifanya cha kuweka stimulation ya majadiliano ina maana. Kwa hiyo niwatakie usikivu mwema, mchango mwema katika mjadala wa leo. Na sasa naomba nimkaribishe, naona nirudishe kwa MC. Asante. Naomba tumpigie mwenyekiti wetu makofi mengi sana. Asante sana. In fact, mwenyekiti, ulipoishia ni pazuri sana, kwa sababu
umetupa sasa chachu ya kuweza kujadili haya masuala kwa kina kabisa. Issues ambazo umeziraise zote na natumaini kwamba tutachangamana nazo, lakini kwanza tuanze na discussants wetu. The very first one is Mr. Sanjay Rugani. Leo kwa kofia ya Vice Chairman Tanzania Bankers Association. Naomba tumpige makofi mengi sana na karibu sana. Tuanze nawe. Sipendi kusema nitakuwa mkali wa muda, lakini since nimekaa hapa nyuma yako nitakuvuta koti. Utajua hapo you're at 6 minutes. Karibu sana. Nivue koti. Sijui atavuta nini. Jamani, hamjambo. Habari za jioni. Nafikiri ni vema sana kuwapongeza Mwananchi Communications Limited kwa kazi ambayo wanafanya. Unajua mara nyingi wanatuvuta huku na huku, lakini hii ni elimu nzuri na mawazo mazuri kuendeleza nchi yetu kwa kijumla. Nafikiri leo tungewapigia makofi pia ya. Mimi kama makamu mwenyekiti wa Tanzania Bankers Association nina bahati sana kwamba Mheshimiwa Mususa ameongea vitu vingi ambavyo nilitaka kuongea. Nafikiri Taji hata bidi avute koti yangu, lakini na machache ya kusema. Mimi kama Sanjay binafsi sasa niko kwenye upande wa banking industry ina miaka 23 na zote zimetoka kwenye benki ya Standard Chartered. Lakini watu wengi hawajui kwamba baba yangu pia alikuwa ni banker, na alikuwa enzi zile zilikuwa benki kama 4 tu, alafu zote zikataifishwa, tukapata benki moja, National Bank of Commerce. So hii historia ya mabenki nimeisikia miaka nyingi sana tangu nimezaliwa. So baba alikuwa anasema mabenki ilikuwa nini enzi zile? Ilikuwa majengo, ilikuwa kuonana ana kwa ana, tulikuwa nakutana, ilikuwa foleni kubwa kubwa, lakini watu walizipenda. Nafikiri baada ya tozo foleni zimerudi chache, au sio? Lakini kulikuwa na makaratasi mengi, kulikuwa na zile mashini, telex machines. Nafikiri wengi ile ilikuwa ni sehemu ya kuongea. Tulikuwa napata fursa nyingi kutoa mawazo. Watu walikuwa wanaongea. Kama nilivyosema, kulikuwa na benki chache sana. Sasa tuna benki kama 54. Na pia kulikuwa na huduma kama hizi 7. Tunazijua upande ule. Ndio tulianza enzi za mikopo. Na enzi zile hatukujua kwamba mikopo zinatakiwa zirudishwe. Ilichukuliwa tu, kurudisha ilikuwa balaa kabisa. Lakini zilikuwa mikopo. Maka nchi kama zetu tumezoea mikopo, na tumezoea kwamba mikopo mara nyingi hatuzirudishi. Sio Tanzania, lakini Afrika kwa kijumla ni hivi. Nakumbuka baba alikuwa anasema kwamba ndugu yangu anataka kufungua akaunti, basi jamaa anakuja kila siku. Siku 7 ilikuwa siku chache. Yaani ilikuwa mpaka siku 30, 50 hujafungua akaunti. Kulikuwa na babaishana. Lakini enzi zile ukitaka kufanya kazi chap pia ilikuwa inawezekana. Maana kulikuwa na watu wawili tu wana sign, hakuna KYC. So mambo yalikuwa na sukumwa. Nakumbuka aliniambia telegraphic transfer. Wakati zile mashini mwanzoni zimeanza, it was taking 21 days to get it right. Lakini pia watu walikuwa naogopa kuingia kwenye mabenki. Nasema watu, nani ana pesa hapa, anaingia, sijui anakagua nini. Miaka 60 zimepita. Maendeleo yako mengi. Maendeleo ambayo tunayaona hapa pia tumeziona ATM machines. Nakumbuka Standard Chartered ilileta ya kwanza, sasa iko kwenye museum. Early 1970s tukapata cards, debit cards, credit cards tumeziruka, tumeingia kwenye simu, mtandao wa simu. Alafu tukaanza year 2001 after Y2K tumeanza 24/7 banking, online banking ndio imeanza.
Na 2015 onwards tuko kwenye APIs, integration, collaboration, all on the phone. Power ya simu yetu siku hizi, used to be equal to maybe 50 computers in those days. So it was amazing. Na bidhaa zimekuwa nyingi siku hizi. So maendeleo yako. Mabadiliko, nafikiri benki zote sasa account tunafungua labda siku moja. Kama una API dakika 15 unajifungulia account. So maendeleo yako, hutakiwi kuja kwenye majengo, unajifungulia account. Transfers siku moja, nusu siku, RTGS, TIS. Digital transactions zimekuwa 60% plus. Kuna benki wana 90%, kuna benki wana 20%, but overall 60% of transactions. Na pia hapa serikali imetupa mkono mzuri sana kwa sababu kuna vitu vingi tumezidigitize. Na hii ni maendeleo mazuri. Tunafanya biashara benki kwa benki. Kuna utilities, payments, kama dada Irina ataziongea. Kuna utilities aina zote siku hizi tunaweza kuzilipa kwa mobile app au kwa kadi. Kuna lifestyle pia, kuna bima, na ndugu yangu wataongea mambo za bima pale. Kuna trade finance, invoice discounting, digital transactions. Lakini pia kuna transactions kubwa. Tunaziita nini? Infrastructure transactions. Government of Tanzania needs to raise $20 billion annually. The local banks have the capacity, tumeleta capacity. Na pia kuna, of course, policy reforms imekuwa nyingi. Kuna integrators, kuna aggregators. Mimi nimebahatika kurudi Tanzania, nilipelekwa nchi za nje, sasa na miaka 5.5. I remember the year I came, digital transactions per month, including banks and MNOs, was about 532 billion shillings. And I was like, wow. Nowadays I'm told it's about 17 trillion shillings per month. So think about it. Fikiria, maendeleo yako makubwa. MNOs, aggregators, banks, ushirikiano mwingi. I think business is all going to be about ushirikiano. But still, tumeongea changamoto. Mzee Msusa amesema changamoto ziko nyingi. Ameanzia na financial inclusion. Kwa kweli, where our country is in terms of banking, we are still very limited. Ni 23% tu, 23% of the banking population that is really using banking. And if you ask Sabi, myself, my brother from CRDB there, only 4 to 5% of those really use banking kila siku. Kwa nini wasitumie banking zaidi? Insurance, mheshimiwa ataongea, but is less than 2% of the country. Microfinance, less than 4%. There is maybe 1 or 2 banks in Kenya which make more profit than the 54 banks in Tanzania. Why is that the case? Uchumi iko, biashara iko. We've been growing consistently for 2 decades by more than 6%, as an average if we take that. So, kwa nini hatuna faida? 1 minute. So, what I need to really just talk about is mazingira wezeshi, 3-4 things. One is, I think kwa kijumla ni muhimu sana, katika nchi yetu kuna processes nyingi na policies nyingi na sheria nyingi. We need to find a situation where 65 to 70% of our population should be doing business on one page. Light KYC. Very important. Maana sheria ya mtu mkubwa na sheria ambaye mtu anaweka hela ndogo siko same. We need to do risk-based business. Ya kwanza. Cha pili, tozo. Nafikiri kwa kijumla is very important kwamba the more business you do, actually it becomes profit to the government. Because every profit, 30% shareholder is the government. So either you do it by tozo or you do it by profits. Cha tatu ni hii fikra mpya ambayo mama ametuletea, thinking medium to long term. Credit scoring our country.
credit rating our country is very, very important. Maka itatuwezesha kwa kijumla in very long terms, green bonds tumeanza kuongea, euro bonds tumeanza kuongea. All this requires medium to long term policies in how we create products. And that requires significant reforms from the banking industry. Collaterals. Everybody knows the only collateral that works is what? Majengo, is it right? Labda mashamba machache, labda magari. But in a fintech environment, if you're looking at Airbnb or Google, what's the collateral? So we've got to change. We've got to embrace startups. And that requires a different model of certainly looking at collaterals. My friend, Mr. Msusa, talked about, he talked about bad loans, impairments, more than 10%. I think the good news is, kwa ushirikiano na Benki Kuu, all loans that have been given in the last 3 years, I think have all had NPLs of much lower than 5%. So that's a good news, and we need to continue that very much. Before Taji pulls me up, I think the other thing that we need to all think about is the world is changing. The pace of change, and we all know there is what? Nowadays, the only certainty in life after COVID-19 is what? The only uncertainty in life is that we will have much more uncertainty. The second thing, so we have to be resilient. We have to look at risk differently. The second thing is really speed. Speed is of essence. We have a long way to catch up to speed. There was a time when kulikuwa na muda wakati, huduma za kidijitali Tanzania, we were very recognized. I think we're getting slower now. The world is moving at much faster pace. But it's also, I call it situational awareness. What is shifting in the world and where is Tanzania? So climate is a big one. Digital assets, we call it crypto, but it's not really crypto, it's really blockchain. That is what we need to understand. Kwa sababu ile itabadilisha kwa kijumla uchumi wetu. Climate is big, it's very, very, very critical. And third is just the whole conversation around sustainability, ambayo is much bigger than what we are talking about today. So I think if we focus on this, is very important. The other thing is very important is, how many of us in this room are less than 20 years old? Nani ana umri chini ya miaka 20? So I think the point is that we are all talking about a population which is much younger than ours. And everybody in this room. The mean age of Tanzania is what? 18 to 19 years. Yeah? So think, what do they want? So we need to bring them in the equation. Ni muhimu sana, so that choice. And for that, all policies in this country have to have youth involved. They need to be empowered. But we also have to have the courage to change, which is very important. So I think with these few things, on behalf of the Bankers Association, nashukuru sana. I hope I laid some context. Yeah, thank you. Wonderful context, taking us from back in the 60s all the way to the president, looking forward. Asante sana. That was very engaging. I believe that we'll pick up a lot of points from what you started with. Nikukaribishe Dr. Musa Juma, tafadhali kwa heshima zote. Naomba tukupigie makofi. Commissioner of Insurance, Commissioner wa Bima, Tanzania Insurance Regulatory Authority, karibu sana Tira. Nawe tukusikie maono yako, kwa sababu this is pretty broad with you as discussants. Karibu sana. Asante sana. Nawashukuru sana waandaaji wa shughuli hii, Mwananchi Communication, na waliohudhuria katika shughuli hii. Mimi naitwa Musa Juma, ni Kamishna wa Bima Tanzania. Kazi yetu kama regulator ni kuhakikisha kwamba tunasimamia, tunaendeleza soko na tunahakikisha kwamba soko linakuwa fair, stable na linachangia katika uchumi wa nchi. Umuhimu wa bima unajulikana, ni moja wapo ya subsector kwenye financial sector. Inatoa ulinzi katika shughuli zote za mwananchi yote anayejishughulisha katika shughuli mbalimbali. Tuna sekta mbalimbali ambazo
kwa ujumla wake zinatengeneza uchumi wa nchi. Bima inatakiwa ikinge sekta zote. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani tunahitajika katika sekta zote kuwa na bima. Lakini ukiangalia ni kwa kiasi gani bima imekuwepo katika hizo sekta mbalimbali, utakuta bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ni jukumu la wahusika au wadau kwenye sekta hii ya bima, wakiwemo makampuni ya bima na wale wanao distribute hizi insurance product, kuangalia namna gani wanaweza wakatoa product ambazo zinakidhi mahitaji ya wanaojishughulisha kwenye hizo sekta mbalimbali. Utaona kuna gepu kubwa kwenye sekta ya kilimo. Ni kwa kiasi gani, au ukiangalia statistics, wakulima wangapi wana bima? Na ukiangalia kwa asilimia kubwa wa Tanzania wanaojishughulisha na shughuli za kilimo ni wengi ukilinganisha na shughuli zingine. Lakini ni wangapi wana bima, au ni wangapi wanakata bima, au contribution ya bima kwenye hiyo sekta bado ni ndogo sana. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuhamasisha watu waweze kukata hizo bima. Lakini kuna changamoto ambazo zinapelekea watu katika sekta mbalimbali wasio na bima. Sio tu hawaelewi, wanaelewa, lakini kuna fakta zingine ambazo zinapelekea. Niseme tu kwa ujumla kwamba ukuaji wa sekta ya bima unaweza ukaangaliwa katika maeneo mbalimbali. Maana mtu unaweza kuwa na perception kwamba sekta ya bima inakuaje. Kwa hiyo ukiangalia viashiria au vitu mbalimbali ndio unaweza ukagrade au ukarate au kuona kwamba inakuwa haikui. Tunaangalia uelewa wa bima kwa wananchi. Ni asilimia ngapi ya Watanzania wana uelewa wa bima? Kwa hiyo unaweza ukaangalia data kwenda 10 years back au miaka mingapi inayokuja, lakini master plan, mpango mkakati ule wa wizara au wa nchi umeelekeza sekta ya bima iwe ndani ya miaka 10 ijayo ifikie uelewa wa 80% ndani ya miaka 10 ijayo. Sasa hivi tuko wapi? Na miaka 3, miaka 4, miaka 5 nyuma tulikuwa wapi? Hiyo ni changamoto. Currently uelewa una range kwenye 36 hadi 40 ya Watanzania, na mtu aweze akakata bima kama hajawa na uelewa. Kwa hiyo unaona kwamba hii ni fakta kubwa sana ambayo ina drive watu kukata bima. Hiyo ni moja. Tuna mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba 80% ya uelewa inafikiwa ndani ya miaka 10. Market kwa ujumla, makampuni ya bima na sisi regulator na wadau wengine tuna mikakati ya kupeleka huu uelewa hatimaye kufikia yale malengo ndani ya miaka 10. Vile vile tunaangalia wangapi wana bima au waliokata bima angalau moja. Tuna malengo ndani ya miaka 10 50% wawe na bima angalau moja. Sasa swali litakuja, sasa hivi tuko wapi? Miaka 5 tulikuwa wapi? Na hali kadhalika. Lakini tuna mikakati ambayo tunaitekeleza kuhakikisha kwamba 50% ya Watanzania ndani ya miaka 10 ijayo wanakuwa wamekata bima angalau moja. Kingine, mtu anapoelewa umuhimu wa bima anaamua kukata bima, lakini anatakiwa akate bima ambayo yeye anaona inakidhi mahitaji yake. Kuna maeneo mengi ambayo hizo bima zinazokidhi hayo mahitaji hazipo. Kwa hiyo na hiyo ni changamoto au kigezo kinachofanya mtu anahitaji bima, lakini akiangalia zilizopo hazikidhi yale mahitaji yake. Kwa hiyo ni jukumu la watoa hizo product, makampuni ya bima, kuassess need za group mbalimbali za watu katika shughuli mbalimbali ili kuja na bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji yao, lakini vile vile affordable. Watu wanatofautiana uwezo au ability to pay. Kwa hiyo lazima tuangalie, tutengeneze kitu kulingana na uwezo wa huyu mtu.
Unaweza ukajikuta umetengeneza bidhaa kwa ajili ya middle income class au high income class. Sasa obviously huyu low income individual hawezi afford kubuy hiyo product hata kama anaipenda, hata kama anahitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana product development, demand driven product ni za muhimu sana, na makampuni ya bima yanajitahidi kudesign hizo product ili ziweze kukidhi mahitaji ya watu wengi. Ndio maana sasa tumekuja na mikakati, tuna hii bidhaa kwa ajili ya watu wenye kipato cha kati na cha juu na bidhaa kwa ajili ya watu wenye kipato cha chini, micro insurance. Maana asilimia kubwa ya Watanzania kipato chao bado sio kikubwa sana, lakini uhitaji wa bima uko pale pale. Bima za maisha, bima za afya, bima za mali, bima za vitu ambavyo tunavion, bado kuna uhitajika mkubwa sana. Ajali mbalimbali, whether una income kidogo au una kubwa, lazima unahitaji bima ya namna hii. Lakini vile vile tuna product ambazo watu wengine hawakati bima, hizi tunaita conventional, kwa sababu wanaona kidogo inakinzana na imani. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuanzisha bima ambayo inafata sharia principle, takaful insurance, ili ku accommodate need za watu ambao wana interest katika hayo maeneo. Kwa hiyo utaona mikakati hiyo yote inalenga kuhakikisha kwamba penetration inaongezeka, watu wengi wanakuwa protected, wanakuwa na bima, uelewa unaenda, hatimaye mchango wa bima kwenye sekta ya kwenye GDP unakuwa mkubwa. Hii inapelekea tuwe na innovation kwenye soko, automation ya processes zetu, lakini vile vile katika uuzaji wa hizi product. Wananchi mbalimbali wako scattered, wako maeneo mbalimbali. Sasa namna gani hizi product ambazo zinatengenezwa na kampuni ya bima zinawafikia wale watu? Tumekuja na ubunifu, ndio utakuta MNOs zipo, banki na wenyewe wameingia katika kuuza bima, kwa sababu wako maeneo mbalimbali ambapo broker na insurance agent hawezi kufika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inasaidia wale watu kufikiwa. Kwa hiyo tunapunguza lile gap ambalo mteja anahitaji bima lakini anaona asafiri umbali mrefu kwenda kuikata. Ile nauli ya kwenda na kurudi anaona ni kubwa sana, kwa hiyo anaamua kuacha. Kwa hiyo ule umbali umefupishwa na kutumia hizi mobile network operators na banks na distribution channels zingine ambazo zitasaidia. Katika soko la bima kuna changamoto ambazo tukiweza kuziondoa itasaidia kuharakisha au italeta hamasa kwa sekta ya bima kuchangia katika uchumi wa nchi. Moja ni product innovation. Kuna kazi kubwa sana ya kuwa na bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya wananchi. Wananchi wengine wanaona kwamba bidhaa zilizopo sio za kwao, zimetengenezwa kwa ajili ya fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo tuna kazi kubwa katika product development ambayo inaendana na wataalamu wa kutengeneza hizo bidhaa. Kwenye soko kuna uhaba wa wataalamu katika kutengeneza hizo bidhaa. Lakini kingine, mtaji kwa ajili ya makampuni ya bima ili yaweze kulipa madai, lakini vile vile yaweze kutoa hizo bima kwa watu wengi. Mtaji ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Sasa tuangalie namna gani mtaji unaweza kupatikana kwa kutumia capital market na means zingine katika kusaidia hilo. Kingine ni kodi mbalimbali ambazo zinawekwa na serikali. Hizi kodi zinaongeza gharama za uendeshaji na hatimaye huo mzigo unaenda kwa mlaji ambaye anatakiwa alipe. Kwa hiyo unajikuta ile insurance cover inakuwa na gharama kubwa, kwa hiyo inamdiscourage mtu kununua bima. Hata kama anapenda anaona gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo kikifanyika chochote katika tax kupunguza au kuiangalia kwa upya wake. Kwenye insurance tunasema kuna insurance premium tax, ingeweza kureplace hii VAT, ingeweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza hizi gharama. Lakini vile vile kwa sababu ya muda naomba niishie hapo, lakini kuna kwenye agriculture nchi mbalimbali ambazo zimefanya vizuri, government subsidy haiepukiki. Kwa hiyo serikali ione umuhimu wa kusaidia katika hili jambo badala ya kuachia
private sector. Asante sana. Naamini tu kwamba kutakuwa na maswali mazuri kwako kwenye the audience. Kwa hiyo muda ambao tunautoa wa preamble hii na just giving a vision, nadhani umeutumia vizuri sana. Asante sana kwa kuainisha maeneo ambayo haswa ni changamoto, lakini pia uhitaji wa ubunifu katika kutengeneza bidhaa ambazo ni stahili kwa wateja wetu. Sasa twende moja kwa moja kwa discussant wetu watatu kabla sijakaribisha hapa mbele the full panel. Karibu sana Mr. Bruce Mwile Wasenga ambaye ni Chief Operations Officer CRDB Bank. Karibu sana kwa makofi yetu. Nawe tafadhali, nimekuwa lenient kwenu kidogo kwa sababu ni discussants. Karibu sana, utupe mwono wako. Karibu. Asante sana. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote leo kukutana hapa. Nipende kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taji amesema atanivuta, lakini nitajitahidi mimi ni summarize kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu my brother Sanjay amegusia baadhi ya mambo, lakini mimi nitagusia zaidi kwenye mnyororo wa thamani katika sekta ya fedha na namna ambavyo unasaidia kukuza bidhaa na huduma ndani ya nchi. Na kama alivyosema Sanjay, hata mimi na miaka 23 kwenye sekta ya benki. Kwa sitazungumzia zaidi yale aliyofanya na benki kule nyuma, yeye ameshazungumzia. Mimi nitajaribu kuzungumzia yale ambayo yanafanywa na sekta ya benki katika kipindi cha karibuni sana, maybe katika mwongo mmoja mpaka sasa. Benki zinafanya nini katika kuboresha maeneo haya? Kwa hiyo kwa kwanza, kila mtu anajua sekta ya benki inatoa huduma gani, lakini hasa nitataka kuzungumzia kwenye mnyororo wa thamani ni vitu gani benki, sekta ya benki au sekta ya fedha inafanya. Wote tunajua ukienda benki utaweza kubadilisha fedha, unajua utapata mikopo mbalimbali, iwe mikopo ya uwekezaji, iwe mikopo ya uendeshaji wa shughuli za biashara, iwe ya kilimo, iwe mikopo binafsi. Mtu binafsi unataka mkopo kwa ajili ya nyumba, gari na mengineyo, au mkopo kwa ajili ya kulipa ada ya shule. Lakini vile vile benki zinafanya vitu vingi kwenye huo mnyororo wa thamani. Na kwa maana hiyo nitagusia zaidi sekta kadhaa kama 3-4, nijaribu kueleza ni nini tunafanya kwenye sekta hizo, lakini baadaye nitamalizia na kuelezea changamoto ambazo tunaziona huenda zinaathiri katika utekelezaji wa azma ya sekta ya fedha kuhakikisha kwamba zinaufaidisha huo mnyororo wa thamani katika nchi yetu. Sasa kwenye mnyororo wa thamani nitaomba nianze na kwa mfano miradi ya miundombinu. Kwenye miradi ya miundombinu benki sekta ya fedha imekuwa ikitoa mikopo mbalimbali, na mikopo hii inaweza ikawa kwa wale wawekezaji wanaofanya miradi hiyo mikubwa. Miradi mingine hasa ile ya kimkakati, unakuta wakati mwingine inahitaji kulipa fidia watu. Unajenga bomba la mafuta kutoka Kampala kuleta Tanga, kuna sehemu litapita, lazima uhamishe watu. Wale watu ni lazima walipe fidia. Sekta ya fedha huwa inaingia na support. Lakini vile vile katika mnyororo wa thamani, hata kukiwa na yule mkandarasi mkubwa kwenye miradi kama hiyo ya bandari, viwanja vya ndege, Nyerere hydropower, kule tuna bwawa letu la maji linajengwa, utakuta kwamba tuna SGR kwa mfano. Ukiacha yule mkandarasi mkuu ambaye anafanya kazi ile, bado kuna kuwepo na wengine. Huwezi kuwaita wakandarasi wadogo, lakini wakandarasi wengine ambao nao wanafanya kazi zingine katika, nao ni sehemu ya huo mnyororo, ile value chain. Bado kuna watu watatoa huduma mbalimbali, watapeleka vyakula, mwingine atapeleka kokoto, mwingine atapeleka nondo,
na bado kuna mfugaji kule chini anahitaji kufuga wale kuku, mtu anunue ili wapeleke kule watu walioko site waweze kupata chakula. Kuna mkulima atalima mpunga, kuna mkulima atalima mahindi na bidhaa mbalimbali. Sasa huu wote ni mnyororo, kwa utaona unahusisha watu wengi kuanzia chini kwenye hatua mbalimbali mpaka juu. Wote hawa benki katika muongo uliopita mmoja zimekuwa bunifu zaidi. Kwa utakuta kwamba kuna huduma mbalimbali za mikopo za aina mbalimbali, iwe kwa ajili ya ununuzi wa magari, maana hata wasafirishaji wapo, yote ni value chain. Iko ya muda mfupi, huduma za bima, amesema commissioner pale. Benki zinauza kwa niaba ya makampuni ya bima. Lakini vile vile kuna watu mmoja mmoja bado watanufaika na huduma yote itakayotolewa na benki katika ule mnyororo wote. Kwa hiyo ni mfano mmoja tu. Unaweza ukaenda kwenye viwanda na biashara, utakuta jambo hilo hilo. Kuna manufacturer pale juu, kuna wholesalers, wauzaji wakubwa, mawakala wale, wapo wengine wadogo, mpaka ile ya mwisho, mpaka inamfikia mnunuzi. Benki zimebuni huduma mbalimbali kwa kila mmoja katika nafasi yake, na kila mtu atachukua kulingana na ukubwa wake. Ukienda kwenye kilimo vile vile utakuta kwamba tuna wakulima wakubwa, wadogo, wakati, kuna wauzaji, kuna wengine wananunua tu kwa ajili ya kuexport, wengine wanaboresha, wanaongeza thamani yale mazao. Wapo sehemu ya mnyororo. Vyama vya ushirika, mkulima wa chini, wauzaji wa pembejeo, wote ni sehemu ya ule mnyororo mkubwa. Na benki katika hatua zote hizo zimeunda huduma za kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba mwananchi anashiriki anafaidika na mnyororo wa thamani. Sasa niweze kumalizia kwa kugusia ni changamoto zipi basi tunaziona kwenye huo mnyororo wa thamani. Kwa mfano, iko bidhaa moja inaitwa invoice discounting. Invoice nadhani Ankara kwa Kiswahili. Benki inaitoa, yule mtu analeta invoice yake kwa benki akisema bwana nipe 80% au 70 au ngapi. Hii pesa nahitaji, lakini huyu bwana atanilipa. Aliyenipa kazi, yani mwajiri. Kwa benki inampatia ile pesa, inaendelea kufanya mambo mengine, kukuza biashara yake na mambo mengine. Alafu akitumaini kwamba akilipwa itakuja kufuta lile deni na atabaki na faida yake. Sasa moja ya changamoto kubwa ni kwamba baadhi ya waajiri wanachelewesha malipo. Hiyo ni changamoto kubwa. Malipo akishacheleweshwa, huyu kule benki tayari mkopo wako umeshaanza kuwa nini? Chechefu. Unakuwa umetengeneza tatizo. Na siku nyingine akitaka kuomba, wanaanza sasa, benki zinaanza kufanya ule mchakato kuangalia huyu mwajiri kweli ana uwezo wa kulipa na nini. Wanaanza kuwa na mashaka. Kwa hiyo ni eneo ambalo inakuwa na athari kubwa kwenye hizo huduma ambazo benki inataka kusaidia kwenye mnyororo. Lakini vile vile wapo wakopaji au wanufaika wa mikopo hiyo ambao anachukua zile pesa anatumia kwa makusudio ambayo hayakuwa yamekubaliwa. Fund diversion. Pesa umepewa kwa ajili ya kufanya hiki, ukaenda kufanya kitu kingine, athari itakuwa kubwa tu kwenye mnyororo mzima. Kwa sababu na wewe inawezekana hutamlipa transporter hata mlipa aliyemuuzia kokoto, na huyu mnyororo mzima unaathirika. Mpaka bima itaathirika, kwa sababu kama kuna magari yalikuwa insured sasa haitalipa, hatalipiwa. Kwa inakuwa shida kubwa sana. Ya tatu, baadhi ya waajiri huwa wanakataa kusaini mikataba ya makubaliano. Tunaita tripartite agreement, ambayo inasaidia kwamba okay, mimi nakupa pesa lakini nataka unipe uhakika kwamba nikimpa pesa wewe yale malipo unayohitaji kumlipa yatapita hapa kwangu benki ili nikate cha kwangu, alafu ile ya ziada faida yake ibaki. Baadhi wanakataa. Kwa ni eneo ambalo tunategemea kwamba nalo linahitaji, ni changamoto mojawapo. Na nyingine, kuna baadhi ya wateja ambao benki zinapopendekeza njia bora zaidi za kufanya malipo, kwa mfano kutumia barua za dhamana za benki, letters of credit, yeye anataka alipe direct cash, afanye nini, wakati mwingine pesa inaweza ikapotea.
wengine hawapendi kutumia njia hizo ambazo ni salama zaidi. Mabadiliko ya bei za bidhaa katika masoko ya dunia yanaathiri wakulima wetu, yanaathiri product nyingi ambazo zinazalishwa. Majanga kama uviko 19, tunaona athari hizo kutokea, kwa mfano kwenye tourism industry. Hoteli zikikosa wageni, hata wale agents wa wasafirishaji, wale travel agents, nao wanakosa, gari hazifanye kazi. Kwa athari inakuwa kubwa sana. Mnyororo mzima unaathirika. Changamoto za usafirishaji kama nilivyosema, pia uhaba wa baadhi ya bidhaa nchini. Mfano, mpaka sasa pamoja tunafurahi kuona kwamba viwanda vya mbolea vinaendelea kuwekezwa, lakini bado tunanunua mbolea kutoka nje. Hiyo nayo inakuwa na athari sana kwenye ule mnyororo. Kwa ni maeneo ambayo ni lazima yaendelee kuboreshwa. Na mwisho kabisa, kabla sijamalizia, kwenye baadhi, nikichukua sekta ya kilimo kwa mfano, baadhi ya mazao ambazo benki zina finance, zinatoa mikopo, kunakuwa na tatizo la kuuza nje ya makubaliano au tunaita side selling. Makubaliano utauza kwa huyu na nini, contract zipo, lakini mkulima au chama wanaamua kuuza kumuuzia mwingine. Ile inaleta changamoto kubwa. Kwa hiyo mwenyekiti, niweze kuishia hapo, lakini niseme tu kwenye baadhi ya hizi changamoto nyingi ni kwamba awareness is very important. Ni muhimu sana ku create awareness. Watu wajue kwamba hizi bidhaa zipo benki, wanaweza kuzipata yoyote, kuanzia mama ntilie mpaka yule mkubwa kabisa. Na vile vile kwa upande wa serikali iweze kusaidia, kwa sababu hata kwenye mnyororo, kwa mfano namna ambavyo huduma za ugani zinatolewa, je, zimefika kila mahali kwenye nchi, kwenye kila zao? Ni eneo ambalo nadhani serikali inalifanyia kazi, na kuweza kuliboresha zaidi itapendeza. Nashukuru sana. Asante, na washukuru sana kwa kuwapongeza. Naomba tuwapongeze basi Sanjay, Dr. Musa na Mr. Bruce. Asante sana kwa kutupa broad outlooks katika maeneo haya ya msingi sana. In fact, naona kama yako cross cutting in a sense. Lakini tukitaka kuwa quite specific, naomba sasa nikaribishe our panelists, mabibi na mabwana, na hakika wote hawa tunaweza tukawapata vizuri kwenye LinkedIn. Na naomba niwataje kwa maeneo yao na majina yao. Dr. Eli Rehema Dorie, Managing Director, NIC Tanzania, the evolution and future of insurance sector in Tanzania. Naomba nikukaribisha tafadhali katika jukwaa na uweze kuja katika eneo lako tafadhali. Makofi tafadhali. Good to see you, Doctor. Perspective ya legal and policy framework, opportunities and investment, Mr. Beatus Nchota, Deputy Commissioner, Large Taxpayers, TRA. Na ulikuwa acknowledged already. Tutakuwa na hamu ya kuchangamana na wewe katika maeneo mbalimbali. Karibu sana, naomba tumpigie makofi. Karibu katika eneo lako. Vibao vimeandikwa vizuri kabisa, kila mmoja na microphone yako. Esther Kileo Kitoka, Executive Director, Equity Bank Tanzania Limited. Good to hear mikono hiyo from a particular table at the back. Karibu sana. Nadhani mtamsupport vizuri sana, si ndio? Okay, super kabisa. Karibu sana. Thank you for being part of the panel. Ataangalia evolution of financial sector in Tanzania, the historical perspective, within about 7 minutes. Irene Madeje Mlola, the Interim Executive Director, FSDT. Karibu sana. Najua leo tutashiba takwimu na mwelekeo mzuri kabisa katika eneo looking at the past, present and future of inclusive finance, something that was brought up, muhimu sana leo. Naomba utupe mwelekeo kwa siku ya leo. Na Cletus Kiyuga, PwC, karibu sana. Karibu sana sana sana. Wewe utakuwa unazungumzia customer experience in the age of increased digitization but also fraud and risk. Nadhani hii ni muhimu sana, not really touched on so far, lakini nadhani itakuwa quite relevant. Sasa tuanze kwa jinsi ambavyo nimewakaribisha jukwani. We expect you all to be quite engaging. Naomba tafadhali
tushikilie microphone yetu. Kwanza ambaye nimemkaribisha Dr. Eli Rehema Dorie, tukusikie wewe kwanza. Nikiangalia sequence ya mazungumzo itakuwa ni nzuri, ina cascade vizuri kabisa mpaka kuangalia digitization, fraud and risk. Kwa hiyo karibu sana na discourse yako in about 7 minutes. That will prompt when you have about 2 minutes left. Karibu sana. Kwenye miaka ya of course before kabla ya uhuru, sehemu kubwa ya sekta ya bima ilikuwa ni ina wageni wengi. Kwa hiyo kampuni almost 71 na baada ya kwa hiyo sehemu kubwa ya watu ambao pia walikuwa wanahudumiwa kulingana na classes za wakati ule na wazungu ambao walikuwa class ya juu na other Asian and the likes, and then class ya chini kabisa una Afrika indigenous. Insurance ilikuwa inatolewa kwa klasi zile mbili za juu, lakini ukija kwenye klasi ya Waafrika maisha yao yalikuwa pamoja na mali ni substandard. Sasa kibima huwezi kuinsure kitu ambacho ni substandard. Kwa hiyo kulikuwa kuna exclusion katika insurance. Kwa hiyo na sehemu kubwa pia kiasi ada ya bima ambayo ilikuwa ikikusanywa kwa sababu makampuni mengi yalikuwa ni foreign based, either ni branch ama ni agency ya foreign based company. Kiasi kikubwa cha bima kilikuwa kinaenda nje. Kwa hiyo you have a problem ya access, lakini pia kuna changamoto nyingine ya capacity kwa maana ya uendeshaji wa bima. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha bima kilikuwa kinaenda nje. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni skills gap, knowledge ya insurance kwa maana ya wataalamu masuala ya bima walikuwa chache sana kwa Afrika more or less, kama kulikuwa hakuna. Kwa hiyo baada ya uhuru serikali ikaamua kuanzisha NIC ili kuaddress hizo changamoto zote, na wakati ule 90% ya wananchi ilikuwa ni wakulima. Kwa hiyo NIC ilianzishwa kwa ajili ya kuaddress hizo changamoto. Of course baada ya Azimio la Arusha ikaendelea kuwa monopoly, lakini mwaka 96 soko likafunguliwa, likawa huria kwa ajili ya makampuni yote makampuni ya binafsi sasa ya bima yaweze kurudi. Na of course mabadiliko mengi ya sheria mwaka 96 2009 na mabadiliko mengine madogo ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini tukifika sasa leo bado tuna changamoto zile kwa maana ya bado kuna skills gap ipo katika soko. Ushiriki wa Tanzania katika bima kwa maana ya uelewa bado ni mdogo, lakini matumizi ya bima bado pia yako chini. Lakini ukiangalia kwenye uwezo sasa wa makampuni pia ya bima kwa maana ya underwriting capacity, mitaji bado pia nayo iko chini. Kwa hiyo bado tunarudi katika changamoto ile kwamba kiasi kikubwa cha bima pia kitakwenda nje, lakini at the same time
uwezo wa makampuni pia kumudu kulipa madai kwa uhakika. Of course nilikuwa naangalia kwa mfano leo nilikuwa naangalia mtaji wa NIC about 63 billion ambayo ukiweka in assured ambazo tunaziwekea kinga of course ni kama maybe around 25 million USD, lakini ukiangalia kwenye soko that is about mtaji wa makampuni 6 mpaka 8. Kwa hiyo bado unaona kwamba changamoto ambayo ipo. Sasa nini kifanyike? Kwa sababu kwa changamoto kubwa ambayo nyingine nisemee ni kwamba katika soko la bima bado hatuna sera ya bima ambayo sasa ingeweza kutengeneza framework ya namna sasa ya kuendesha shughuli za bima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe addressed na namna gani ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa shughuli za bima pia unaweza kufanyika. Sasa katika kuaddress hayo pia serikali of course imekuja na financial sector development master plan ambayo for the first time imetoa angalau framework ya to achieve nini baada ya miaka 10. Kwa hiyo katika kipindi chote tumekuwa kama sekta ndogo hakuna kitu cha aim at. Kwa hiyo sasa tunacho, lakini pia namna gani tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma za bima kuongeza kutoka kwenye matumizi ya chini ya 20% mpaka kwenda 50%. Sasa watumiaji wa bima wengi bado wako mijini. Namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba inclusion inakuwepo kwa kupeleka zile huduma vijijini, na hapo sasa itakuja element ya macro insurance kwa ajili ya kukata zile needs za watu wa vijijini na wale wenye vipato vya chini. Lakini swali linakuja, changamoto ni disposable income ama changamoto ni awareness? Kwa sababu kama awareness haipo, it's very difficult kusema sasa labda shida ni disposable income. Kwa hiyo tunaweza tukadebate ipi ina causality effect katika hizo, lakini bado pia sekta ya bima pia imekuwa a bit conservative I would say, kwa maana ya distribution channels bado ni more or less zile. We need to do more kuhakikisha kwamba accessibility na distribution inaweza kawa more effective, affordable, lakini pia kwa mfano nao tumeenda kwenye bank assurance, are they addressing the problem or not? Are we in the same? So ni vitu ambavyo bado vinakuwa debatable, kwa sababu tarajio la kwanza ni kwamba banks zina pool kubwa ya wateja. Sasa the best way ni pia kutengeneza zaidi micro insurance product na namna gani ambavyo tuta embed. Je, sheria zinaruhusu kuembed hizo product au la? Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia bado yako a bit gray. Asante sana. Nashukuru. Asante kwa kutumia muda wako vizuri, naomba tumpigie makofi mengi sana. Context hiyo ni nzuri. Sasa twende kwa Mr. Beatus Nchota ambaye ni Deputy Commissioner Large Taxpayers TRA. Eneo lako ni Legal and Policy Framework, Opportunities for Investment. Karibu sana. Nashukuru. Habari za jioni. Basi nami ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ni wapongeze Mwananchi Communications kwa kutuandalia session hii. Kwani inatuweka pamoja, tunafanya reflection tumetoka wapi.
lakini pia tunajaribu kuangalia fursa zilizopo za kiwekezaji na kadhalika ambazo zinaweza zikapelekea growth ya biashara zetu na mengineyo. Lakini kwa namna pekee pia leo ninashukuru kwamba Mr. Msusa yupo, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa bodi ya Mwananchi. Bwana Msusa mimi ndiye aliniajiri miaka 15 iliyopita, akiwa yeye ndio country partner wa PwC, na ninamuona bado ana afya ile ile. Mimi namuita kaka yangu kwa sababu ya afya ambayo Mungu anaendelea kumjalia. Sasa bila kupoteza muda, nimeelekezwa kuongelea swala la legal and policy framework, lakini pia opportunities zilizopo kwa ajili ya uwekezaji. Sasa kwa muktadha wa masuala ya kodi katika nchi hii ina historia ndefu sana. Ninakumbuka miaka ile wakati ninaishi kijijini, asubuhi walikuwa wanakuja sungusungu, wanaokamata wazee wetu na vijana, wanasema walipe kodi ya kichwa. Nadhani wengi wetu hapa wataikumbuka kodi hiyo. Sasa historia ya kodi ni ndefu. Kuna pre-colonial, lakini pia wakati wa koloni kulikuwa na masuala ya kodi. Wakati tumepata uhuru, hapo katikati serikali imekuwa na sera nyingi sana ambazo zimepelekea transition nyingi na kupelekea mabadiliko ya utozaji kodi na ukusanyaji kodi katika nchi hii. Lakini tukiangalia kiujumla kuna progress kubwa sana. Na kwa sisi kama TRA tukijaribu kufanya assessment kwa maana ya mazingira ya ufanyaji wa biashara, kama TRA tumeweza kuautomate process zetu nyingi sana. Kwa sasa hivi huduma nyingi hazimlazimu mtu kuja TRA kwa ajili ya kupata huduma zetu. Kwa hiyo ukiwa kwenye desk lako unaweza ukafile return na ukalipa kodi. Ni mara chache sana tunakuwa na interaction na wateja. Sasa zipo fursa nyingi ambazo zinaweza zikatumika kama sehemu ya investment. Na tunapoongelea kwa session ya leo, kwetu sisi tunapoongelea sekta ya fedha, tunaongelea mabenki, bima na mifuko ya jamii. Kaka Bakari hapa ameelezea wigo mkubwa, amesema kuna watu mpaka watu wa mahesabu na kadhalika, lakini sisi ziko sekta kuu hizo tatu. Lakini kikodi tunaangalia value chain nzima, kwa maana kwamba wewe benka au mtu wa bima, lakini pia na wateja wako. Kwa maana ya sekta ya bima, kwa muktadha wa sheria za kodi, sheria yetu iko vizuri sana kwa sababu ina special treatment ya taxation ya sekta hiyo, kwa maana ya wale wanaofanya general insurance na wale wanaofanya life insurance business. Ambapo kwenye life insurance kuna msamaha ambapo hakuna kodi ya mapato, lakini wale wanaofanya biashara general insurance basi ndio kuna kodi, lakini kuna general treatment zake. Vivyo hivyo pia kwenye sekta ya benki hakuna so specific issue, lakini zipo fursa nyingi za kiuwekezaji. Mathalani kutokuwepo kodi ya ongezeko la thamani kwenye interest, na yenyewe ni fursa kwa sababu inaweza kumpunguzia pia mlaji gharama za mikopo au huduma hizo. Sasa zipo baadhi ya changamoto kwa maana sekta ya bima na sekta ya fedha. Mojawapo kakangu Msusa ameelezea kwenye mabenki swala la mikopo chechefu. Mwezi uliopita tulikuwa tuna forum, naamini kwamba wengi wenu mlishiriki, ambapo iliongozwa na kamishna mkuu. Swala hilo tulijadili kwa kina sana. Lakini kakangu Msusa hajagusia utofauti uliopo kati ya treatment ya IFRS na ile pia ya benki kuu. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanyia kimsingi at a policy level, na kuhusiana na swala la utofauti wa treatment ya mikopo chechefu kwa TRA kwa sheria tunazosimamia na zile za benki kuu. Swala hilo tayari tumeshalichukua at a policy level, tunataka tulifanyie kazi tuweze kuliharmonize kwa sababu zote ni taasisi za serikali. Lengo letu tusipenalize banker kwa sababu ana comply na requirements za regulator, kuweza kuleka wigo ambao unaweka na fairness na kuweza kutoza kodi ambayo ni stahiki kwa wakati husika. Lakini kwa sekta ya bima kumekuwa na changamoto kadhaa, hususan kwenye eneo la kodi ongezeko la thamani kufuatia mabadiliko ya sheria ambayo ilipelekea utozaji wa kodi hiyo ya VAT kwenye huduma hizo.
na lenyewe pia at the policy level tumelichukua, na kuna baadhi ya initiatives ambazo tayari zimeshafanywa kazi, ikiwa ni pamoja na kufuta ile regulation namba 35 ambayo iko na mambo ya bima, kuweza kuweka harmonization na fairness ya zile principles za utozaji wa kodi ya ongezeko la thamani baina ya sheria ya mama pamoja na zile regulation. Sasa tukiongelea kwa maana fursa za kiwekezaji sasa, kwa maana kwa watu ambao sasa ni wateja wa mabenki na bima, tunatambua kwamba bima wao wanainsure risk, na katika biashara yoyote risk namba moja huwa ni kodi, na bahati mbaya sana ni risk ambayo haiko insured. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukainsure biashara yako kwa against risk ya kodi? Ni kufanya proper planning. Sheria zetu za nchi hii kuna mianya mingi ambayo inamwezesha mteja au mfanyabiashara kuweza kufanya proper tax planning. Ukifanikiwa hiyo, basi utakuwa kwenye position ya kuweza ku maximize profit yako, lakini pia utakuwa ndani ya requirements za sheria, kwa kuna penalties. Lakini kwa maana ya faida nyingine, mtakumbuka katika sheria ya fedha ya mwaka huu 2021, kwa kutambua changamoto za COVID na nyinginezo na kuwepo na compliance issues za baadhi ya wafanyabiashara, serikali ilipitisha sheria ya kumwezesha kamishina mkuu kuweza kutoa msamaha wa riba na adhabu pale ambapo mteja anapokuwa na sababu za msingi zilizopelekea kuwa ametozwa hivyo. Kwa hii ni fursa kwenu kama sekta ya fedha, lakini pia kwa wateja ambao pengine mmewapa mikopo, kwa hiyo itawasaidia kuwa na more disposable income ya kuweza kurepay mikopo yao na kadhalika. Asante kaka Mchota. Naweza tukaishia hapo na nadhani tutachangamana hapo baadaye. Naomba tukupigie makofi mengi sana. Asante for your observations. Sasa tuende kwenye historical perspective, yani mtazamo wa kihistoria, evolution of financial sector in Tanzania. Kwa hapa ndio tunaingia kwenye kuelewa zaidi masuala haya. Esther Kileo Kitoka, Executive Director Equity Bank Tanzania Limited, karibu sana. Ile meza pale nyuma naona hamjapiga makofi mengi sana. Naomba tumpigie makofi, tumpe nguvu basi. Karibu sana. Naona uko challenge kidogo na equipment. Yeah, we could exchange. Karibu sana. Nashukuru sana. Habari za jioni. Na mimi naungana na wenzangu kuwapongeza Mwananchi Communication kwa kuandaa hii forum ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu. Mimi nianze kwa kusema kwamba kwa banking sector, banks zimeanza toka enzi za ukoloni, kipindi cha Wajerumani ambapo walianzisha benki kama 2 au 3 hivi. Na hizi benki wakati huo kwa hamna hata demarcation kati ya central bank na commercial bank. Kwa hiyo zilikuja kama commercial bank, lakini pia zilikuwa zina play role ambayo kwa sasa zinafanywa na central bank. Lakini kipindi hicho tunaambiwa kwamba kulikuwa na ile barter system, kwamba watu walikuwa wana exchange goods. Na naamini kwamba katika kipindi hicho hizo benki pamoja na kuwa zilikuwepo, lakini pengine zilikuwa hazi serve yani the community ambayo ni ya Watanzania. Kwa hiyo ilikuwa labda more kwa ajili ya Wajerumani wenyewe na government yao. Kwa hiyo ikaenda paka ilipofika kipindi cha British ambapo wali take over kutoka kwa Wajerumani baada ya vita vya kwanza vya dunia. Wakaanzisha kitu kinaitwa East Africa Currency Board, ambao ndio ilikuwa imechukua jukumu kama la Central Bank, na ilikuwa ina serve nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Of course wenzetu walianza kwa sisi baada ya kuchukuliwa na Waingereza, then monetary system yetu sasa ikawa aligned na hiyo East Africa Currency Board. Kwa hiyo pia kipindi hicho benki Waingereza nao wakawa wamekuja na benki zao, na waliweza pia kuchukua assets za zile benki ambazo ni za Kijerumani. Na kipindi hicho tunaambia benki kama kina Barclays, Standard Bank of South Africa na nyingine zilianza kuwepo. Mpaka ilipofika
ilipofika ikawa mabenki yakawa yanaendelea kuja, lakini concentration ikawa zaidi ipo katika foreign banks ukicompare na local banks. Kwa hiyo baada ya uhuru then kwenye miaka ya 1965 ikafika mahali sasa wakaamua kusplit ile role ya central bank. Kwa hiyo kila nchi ikawa sasa na central bank yake, na ndipo Tanzania sasa Bank of Tanzania ikazaliwa kupitia Bank of Tanzania Act ya mwaka 1965. Kwa hiyo Bank of Tanzania ikazaliwa mwaka 1966 kama sikosei. Baada ya kuzaliwa then ikaanza kufanya zile roles za central bank, wakati pia na haya mabenki mengine pia yanaendelea. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda ilifika mahali pia kukawa kumeonekana kwamba kuna umuhimu wa benki kuu sasa kuchukua jukumu la kusimamia mabenki kwa kufanya hizi inspection pamoja na supervision. Na pia baada ya uhuru pia serikali pia iliona kwamba kuna gaps kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kukawa na kuanzishwa kwa benki nyingine ambazo zilikuwa zimespecialize katika maeneo mbalimbali, kama kwa mfano Tanzania Investment Bank, tunaona hizi benki kama THB, Tanzania Housing Bank, Tanzania Agricultural Development Bank ambayo ndo CRDB kwa sasa hivi, kutokana na kwamba walikuwa wanajaribu kuona ni maeneo gani ambayo yanahitaji benki kwa ajili ya kusupport uchumi. Kwa hiyo TIB unaona kwamba yenyewe ilikuwa inaangalia specifically kwenye maeneo ya industrial. TADB ilikuwa ni rural bank kwa ajili ya kusupport huko vijijini. Na kwa hiyo it was a very niseme kwamba yani walikuwa na maono, kwa sababu ukiangalia ni kweli kwamba kuna hitaji kuwa na financial support katika different sectors. Ilipofika wakati wa Arusha Declaration, kama nilivyosema huko nyuma kwamba kulikuwa kuna benki nyingi ambazo ni foreign. Zile benki zilikuwa nationalized, kwa hiyo zikaungana then ikazaliwa NBC. Kwa hiyo mabenki yakawa yanaendelea kuongezeka mpaka ikafika mwaka ikawa kwamba inaonekana kwamba bado kunakuwa na gap, kwa sababu zile benki despite kwamba zilikuwa zina exist, including of course Postal Bank, benki nyingi zilikuwa zinaanzishwa, lakini bado ikawa inaonekana kwamba performance ya hizi banks ambazo zilikuwa ni state owned zilikuwa hazifanyi vizuri, na kipindi hicho mikopo chechefu ilikuwa yani imepanda kiasi kikubwa sana, na serikali ilikuwa inategemea kwamba kwa sababu hizi ni investment basi angalau kuwe na dividends, lakini dividends zilikuwa hazipatikani kwa sababu hizi benki nyingi they were loss making. Kwa hivyo fika miaka ya late 80s then serikali ikaamua ikaform ile Nyirabu Commission, kama mmeshaisikia, kwa ajili ya kujaribu kuangalia ni reforms za aina gani ambazo zinatakiwa zifanyike ili kuweza kuboost uchumi especially kwenye macroeconomic issues na kuweza kunyanyua uchumi. Kwa hiyo kupitia ile Nyirabu Commission then kukaonekana kwamba kuna gap kubwa katika eneo la financial sector, na kwamba of course uchumi ulikuwa unakuwa run zaidi na serikali rather than kuwa na ile open market market based economy. Kwa hiyo kupitia hiyo commission then one of the reform ilikuwa ni kwamba the banking sector has to be liberalized. Kwa hiyo kupitia hiyo liberalization ya financial sector kwamba sasa iwe open, kwamba badala ya kuwa tu kuna mabenki ambayo ni ya serikali, kwa sababu wakati wa Arusha Declaration kama nilivyosema zile benki za nje zilikuwa nationalized, ukaonekana kwamba kuna umuhimu kwamba ku open pia na kuweza kuallow hata mabenki ya nje sasa yaweze kuja na private banks ziweze kuja ili kuweza kupanua wigo zaidi katika kutoa financial service. Kwa hiyo ikazaliwa Banking and Financial Institution Act ambao ni mwaka 1991, na pia ikazaliwa pia Bank of Tanzania Act. Kuacha ile ya 65 sasa ikatengenezwa nyingine ya
95 kwa ajili ya kukuza sasa financial markets pia, kwa sababu unapopanua ile financial service, the financial sector, pia financial market has to be there kwa ajili ya kutoa kusupport 2 minutes kwenye liquidity na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na hivyo na mpaka sasa hivi kumekuwa na reforms nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea na kwa ajili ya kusupport the financial sector, lakini what I would say ni kwamba vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize mpaka leo ni kwamba je, baada ya hizi initiatives zote na reforms zote ambazo zimekuwa zikitokea, je, tumeweza kuaddress the fundamental issue ambayo ameisema Mr. Msusa kuhusu access to finance? Ni watu wangapi sasa hivi wanaweza kuaccess financial services? Ni watu wangapi na biashara zao wanaweza kuaccess mikopo kwa ajili ya kupata mitaji ya kukuza biashara zao? Despite all these reforms na history yote ambayo tumeisikia. Nikiangalia kwa mfano quickly ambao of course ni challenge ambao tunatakiwa sisi mabenki tuichukue. Ukiangalia kwenye hizo monthly economic bulletin za BOT, utaona kwamba over 37% ya mikopo ambayo inatolewa imeenda kwenye consumer loans. Sekta kama agriculture unakuta labda it's only 6.9%, ambao tunaambiwa agriculture ndio ina contribution kubwa katika yani majority of Tanzania, more than 70% of Tanzania wako kwenye agricultural sector, which means kama hao walioko kwenye agricultural sector wakiweza kupata mitaji, what will happen ni kwamba itakuwa na contribution kubwa katika GDP ya nchi na pia katika kutransform lives za watu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi kama mabenki kwenye financial sector is something that we really need to discuss. Tuone ni vitu gani extra ambavyo tunatakiwa tufanye ili role yetu iweze kuonekana katika kuimprove kwenye access to finance na kuweza kusaidia biashara mbalimbali kuanzia ndogo mpaka kubwa katika kukuza mitaji. Lakini kitu kingine cha mwisho, final point, yes. The last one niseme kwa upande wa support ambayo kwa mabenki tungependa kuiona in addition to what Sanjay has said, ni kwenye upande wa judiciary system. Ukiangalia sasa hivi, nakumbuka hata president aliyepita alimention kiwango kikubwa cha mikopo ambayo hailipiki kutokana na kwamba kesi ziko mahakamani zinasababisha a lot of tying up ya capital, ambayo kama kungeweza kuangaliwa, kama reform ingeweza kutokea kwenye judiciary system, ingeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana kurelease zile pesa, ili mabenki sasa waweze kuchukua zile pesa na kuwakopesha wengine, waweze kukuza mitaji kwa ajili ya finance hizi projects kubwa kubwa kama tunazoziona za SGR. Kwa nini tutegemee mabenki kutoka nje wakati kuna pesa within our country ambazo kama zikiwa released kwenye hizo non-performing loans zinaweza zikaisaidia katika kuchangia kukuza uchumi wa Tanzania. Asante sana. Interesting and contentious to be discussed. Asante sana for the historical perspective na kutuleta huku mbele na kuangalia changamoto kadhaa. I'm sure maybe that you have one or two others on your notebook, lakini zitatoka kwenye the floor. Asante sana. All right, we move on to FSDT. Tunaangalia inclusive finance, the past, present and future. Karibu sana Dada Irene Madeje, karibu sana. Asante. Habarini za jioni. Napenda kujoin wenzangu waliosimama hapa mbele kupongeza Mwananchi kwa hii initiative ambayo ni nzuri, mdahalo mzuri, na pia nimekuwa encouraged kusikia kwamba deliberations zetu zote ambazo tutakuwa nazo zitakuwa submitted to the relevant authority na wataichukulia serious. Mimi ni Irene Madeje Mlola, nafanya kazi kwenye taasisi ya kuendeleza huduma za kifedha Tanzania. Sisi ni wadau wa maendeleo na tunaangalia na kuthamini value ya huduma za kifedha katika kuendeleza maendeleo ya mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Kwa sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa muda pale FSDT. Tukija kwenye huduma jumuishi za kifedha, ni nini kwanza huduma jumuishi za kifedha? Ni huduma ambazo ukiangalia ni lazima ziweze
kumfikia mtu mmoja mmoja kwenye makundi mbalimbali kwenye jamii, meaning kwamba kwa huduma kuwa jumuishi na kuweza kucontribute to development lazima zihakikishe zinafikia mtu equitably, kama kuna makundi ya wanawake, makundi ya vijana, wanaofanya biashara, wanaokuwa kwenye kilimo, waweze kufikiwa na kupata huduma za kifedha ili waweze kumanage their economic activity, waweze kumanage their well-being and livelihood improvement, lakini vile vile kumanage majanga mbalimbali ambayo yanatokea. Lakini zile huduma ni lazima ziwe ambazo zinaleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kuna two prong approach. Kwanza kuna inclusivity ya makundi mbalimbali kwenye uchumi na kwenye society, lakini vile vile ni huduma ambazo zinaweza kuchangia maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kuna upande wa inclusive for all na kuna upande wa development. Ukiangalia, in order to be able to fanya hizi huduma ziwe na development, hivi vitu vinategemeana, kwa sababu inclusivity inakuja kuleta maybe akiba inaingia kwenye system na watu wanaweza kuendeleza kupata access kwenye mikopo au kuweza kuinvest kwenye uchumi, kwenye investment zao mbalimbali. Lakini upande huu wa development ni kwamba the financial sector inabidi iweze kuziallocate zile resources, efficient mobilization ya resources ambazo zinakuja through akiba au tumeongelea insurance. Hizi zote ni resources zinazokuja au zinakuja from social contribution, lakini ziweze kuwa allocated efficiently kwenye uchumi. Sasa tukiangalia hiyo mada niliopewa leo kwamba what is the past, the present and the future of hizi huduma jumuishi ambazo zina miongo miwili ya individual lakini efficient mobilization and allocation. I think sirudii sana historia, amesema dada Esther na wengine wamesema. Ukiangalia kutoka wakati wa uhuru, nchi yetu ilikuwa kama ni kwenye plan economy ambayo ni very much so state owned, na ukiangalia mabenki ilikuwa sekta mbili tu within the financial sector, mainly mabenki na insurance ambazo zilikuwepo, na hapo ni kwamba ilikuwa the state will actually allocate where the resources supposed to go. Pamoja na kwamba participation haikuwa kubwa, lakini kulikuwa kuna allocation ya kwamba itaenda kwenye kilimo, itaenda kwenye industry, itaenda kwenye biashara. Lakini with the liberalization ambazo tumeziongelea ambazo zilitokea kuanzia miaka ya 90, tumeona sasa tuna full fledged financial sector ambayo ina participation ya mabenki, tuna full participation ya capital market, hatujaiongelea hapa, na kuna full participation tunaongelea ya insurance of course, na yenyewe imekuwa in terms of the way it is actually organized and structured. Kuna cooperatives hatujaongelea hapa kwa sababu from a microfinance this is a huge component ambayo ina cover watu wengi sana. Tunaongelea SACCOs, tunakuja kuongelea even the microfinance sector. Lakini hizi zote kama nilivyosema, role yake ni nini? Role yake ni kuweza kuhakikisha kwamba there is payment flows, malipo yanafanyika kwenye uchumi, kuhakikisha kwamba tunaweza kujikinga na majanga, from risk mitigation kama ni ya mtu moja au ya kampuni. Lakini vile vile watu tunapata uwezo wa kuweza kuallocate resources, yani kama ni mitaji au ni mikopo inayoenda kwenye kuzalisha na kuendeleza uchumi, meaning investment in productive sector. Lakini also ni kuweza kuhakikisha kwamba akiba ambayo mtu moja anapata na inakuwa in a formal way kiasi kwamba inaweza ikaingiza mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Sasa tuangalie very quickly, and I'm actually trying to chase with time, I don't want Taji to stop me. Tukiangalia kwenye malipo, payments, massive improvements that we've seen in this area, na nadhani Sanjay aliongelea hapa mchango mkubwa uliotoka kwenye digital financial services and the evolution that has happened. Ukiangalia Tanzania, largely the improvements and development we've seen in the financial inclusion, ambayo ukiangalia to 2009 tulikuwa tuna up to 55% of the Tanzanians walikuwa completely outside the system. Lakini ukiangalia these statistics from 2017 FinScope, turn around, tunaongelea inclusion being 65% and only 35% being outside the system.
largely imekuja from digital financial services na payments, mzunguko wa pesa from one place to another has actually is actually happening a lot more. Lakini bado ukiangalia Finscope inakwambia we are still very much so a cash economy. So yes, we've done huge strides into that area, lakini very much so cash is still king in our country. Kwa hiyo we still have a job to kuangalia the relevant use cases ambazo zinatakiwa kuwepo, the ecosystem, ili kuweza kweli kuhakikisha kwamba ule mnyororo mzima tunauangalia. Kakaangu Bruce ameeleza vizuri sana ule mnyororo. Je, tunaweza tukaumap ule mnyororo kuhakikisha kwamba kweli unakuwa digitized in a way kwamba cash inaweza ikabakia iko ina system na inazunguka na kutumia hizi infrastructure ambazo zipo ambazo zina support malipo. Ukija kwa upande wa kujijanga, I think commissioner ameongelea vizuri sana, lakini tunazo kampuni ziko nyingi kama 30. We've seen development kwenye upande wa microinsurance. Tunaanza kuona innovation especially kwenye that area, kuangalia channel mbalimbali za kuwafikia watu, lakini very much so mitaji bado ni midogo. Kama nchi bado tunategemea vitu vingi, tuna reinsure outside the country. Kwa hiyo we are not necessarily working and sweating very well, our resources, lakini premium ameziongelea kakaangu pale, we still 0.53% as a percentage of GDP, which is still very low. Kwa hiyo we have a long way to go on that side, as well as even the participation. Kuja kwenye akiba, 6 out of 10 shillings in Tanzania, according to Finscope, it's still outside the economy. What should we do? The banking system is there, tuna mabenki karibu 50. What needs to happen there? It means we need to actually ride on this digital economy and the transformation and development in that sector, kuweza kuhakikisha kwamba tunaziingiza hizi hela kwenye mzunguko ambao uko formal. What should we do? Kuna issue ya culture. Ukiangalia Finscope inakwambia bado close to 60% bado wana save kwenye kibubu au wanaweka kwenye mito au wanachimbia chini. There is still a job. What should we do? We need to go and understand hizi segments ambazo bado ziko nje ya system kuweza kuziservice vizuri. Mikopo, dadangu Esther amesema, kiangalia Tanzania 91% of employment is still in the agricultural value chain. 91% of the employment, So how well are we serving this? Kama kweli tunataka kuhakikisha kwamba tunaleta relevant capital ili kuweza kuendeleza uchumi. How well are we serving? Kiangalia kwenye credit from the banking sector, statistics zimetoka pale, ameangalia less than 10%, of the credit is actually going into this sector. So if we are not allocating to the productive sector of the economy or where the people are, what are we actually expecting in terms of these inclusive finance kuweza kucontribute kwenye development ya watu wetu ili kuweza kuresult into that. So in essence, for inclusive finance to work, we need to have participation. Young people, Sanja ameongea vizuri sana. These are still the highest excluded people. Hata kwenye ile statistics nimesema, bado 34% of the youth, especially the younger youth, are still not accessing any. When I say any, it's any is standing. The women are still very much so. Ukiangalia the gap between the access of finance from women to men, still very much so left behind. Yes. So we have a job. We still need to be able to sort out, bado huduma ziwafikie haya makundi niliyosema ili tuweze kupata inclusive economy finance. Lazima tuhakikishe tuna ride on technology kuweza kuleta relevant use cases za kilimo, za biashara ambayo inawafikia ili kuwa inclusive, tuweze kuangalia the needs ambazo zinahitajika, lakini vile vile affordability. Tumeongelea sana hapa kuhusu affordability. We do have a problem still ya kuhakikisha kwamba huduma zetu za kifedha zinaweza kuwa affordable, ziweze zikawa reachable kwenye hii makundi ambayo nimeyaongelea. Financial sector master plan inatupa dira na iko very bold, kwa sababu ukiangalia sasa hivi inataka kutransform the financial sector from contributing from 3.7% of the GDP to 10%. Na pale imeainisha vizuri sana in terms of the different things that needs to happen, collective, collaborative,
bringing in the private sector and the public sector on the table, and actually have a coordinated way of actually looking at the way in which the finance should actually be able to develop. Asante sana. Asante sana sana, nashukuru sana Irene Madeje Mlola for your contribution. Food for thought. Tuelekee moja kwa moja kwenye customer experience in the age of increased digitization, fraud and risk. Cletus Kiyuga, this feels like itakuwa quite broad, lakini if you can encompass it within about 7 minutes, ili kwenye saa 2:30 hivi tuanze kuchanganyana na maswali. By the way, ushiriki wa wale ambao wanatuangalia kupitia mitandao Mwananchi Digital pamoja na Zoom ni mzuri. Maswali yameanza kuja, nami nitakuwa nayapeleka kwa wale ambao yanawahusu. Karibu sana kaka Cletus, tukusikilize. Tumpige makofi na tafadhali. Asante Nataji. Habari za jioni mabibi na mabwana. Nami napenda niwapongeze Mwananchi kwa kuandaa makongamano, very good initiative kwa kusaidia kuelimisha umma. Sasa nikienda kwenye mada customer experience in the age of digitization, kwenye taasisi za fedha unapozungumzia digitization ni lazima unalenga kuimprove customer experience. Hilo ndio lazima liwe lengo kubwa. Na kwa sababu rahisi. Ya kwanza, sasa hivi customer loyalty inapungua. Sanja amezungumzia hapa wakati anakuwa baba yake, unaweza kusubiri siku 20 kufungua account, lakini bado mtu atakuwa bado anaipenda ile benki, yuko very loyal kwa ile benki. Sasa hivi wateja sasa hivi hawako hivyo, wanataka convenient huduma ili waweze kufanya miamala yao na waendelee. Kwa hiyo any digitization unaofanya kwenye taasisi ya fedha ni lazima ilenge kuboresha na kuleta convenience kwenye the way unavyotoa zile huduma zako. Sasa vitu gani ambavyo tumekuwa tunavyoobserve sisi kama wakaguzi wa nje? Cha kwanza unaweza kukuta taasisi ya fedha wanaanza kufanya digitization bila kuwa na strategy. Kwa hiyo vitu vinafanyika tu randomly. Na wakiwa na strategy, baadhi haiko aligned na corporate strategy. Kwa sababu ni lazima ufanye hiyo alignment, uwe na corporate strategy kwamba wewe kama taasisi ya fedha una focus nini. Umesema wewe una focus on corporate customers na umeshaainisha baadhi ya fursa ambazo umeziona. Kwa hiyo unavo develop your digital transformation strategy ni lazima iwe aligned na hiyo corporate strategy ili uweze kufikia yale malengo unayotaka. Kitu kingine ambacho tunakiona haya maboresho ya mifumo ya tehama na digitization inafanya taasisi zina uwezo wa kukusanya data na information nyingi sana, lakini hatuoni namna ambavyo hizi taasisi za fedha zinaweza kuchakata hizo information kwa manufaa zaidi. Huko sehemu nyingine duniani data mining and data analytics ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunafikiri mabenki yanaweza kujenga uwezo wa kuweza kufanya hizi data mining kwa sababu information wanazo through wanavyozikusanya kila siku transactions za watu. Na ukifanya hivyo, moja, inakusaidia kuweza unavyo design new product uko informed kwamba umestudy zile pattern na kujua wateja wako wanataka nini, kwa sasa uje na product gani sokoni. Lakini pia inakusaidia kwenye risk assessment ya kujua ni wakati gani, ni muda gani, ni wateja gani wa maeneo yapi wanaweza kuleta riski kubwa kwako. Kwa hiyo ukajiandaa vema zaidi. Lakini pia tunayo changamoto nyingine ambayo tunaiona na wote mtakuwa mnaifahamu ni cyber risk. Na cyber risk inasababishwa zaidi na interconnectivity. Kwa sababu sasa hivi kila kitu kwenye mtandao. Na unakuta taasisi ile kwenye baadhi ya mifumo wanatumia third parties na wao wanaweza access ile. Kwa hiyo inaongeza ile vulnerability ya ile taasisi ya fedha kuweza kuwa attacked
na hawa hackers. Kwa hiyo ni risk mojawapo. Risk nyingine ambayo ipo ni third party risk. Ili kuweza kufanya all this digital transformation, inafika sehemu ambayo unabidi utegemee other service providers waweze kukusupport kwenye hiyo jani yako ya transformation. Sasa kutegemea na jinsi kwa kiasi gani unawategemea wale, mifumo yao ikipata matatizo, basi na wewe huku unaweza ukapata matatizo vile vile. Lakini pia kuna riski nyingine kutegemea na market ilivyo, kwa sababu hawa service providers wa hizo solutions mbalimbali sio wengi sana. Kwa kuna concentration risk. Unakuta benki kadhaa zinawategemea hawa wachache. Kwa hiyo mmoja wapo akipata shida inaweza kuathiri benki nyingi zaidi, kaleta systemic risk. Lakini pia risk nyingine ni misuse ya information. Zile personal details za customer zinaweza kuwa misused. Lakini pia kuna breakdown ya system. Kuna wakati unaweza kusikia ile app ya mobile app haifanyi kazi, internet app haifanyi kazi. Hizo zote zinaweza kuleta changamoto kwa wateja. Sasa nini mawazo yangu kifanyike kwa hizi taasisi za fedha ili kuweza kujaribu kupunguza athari za hizi changamoto nilizozigusia. Cha kwanza ambacho nitapenda kuanza nacho ni governance. Na governance hapa nazungumzia board. Ukiangalia bodi nyingi za mabenki, ukitoa benki moja mbili kubwa, wale wakurugenzi, huoni mkurugenzi mwenye background ya IT. Sasa kama digital transformation main agenda, alafu at that apex body ya watu ambao ndio wana drive strategy, ambao wanatakiwa ask the right questions kwa management, hakuna expertise au mtu yoyote ambaye ana uelewa wa IT, nafikiri kunaweza kuwa na changamoto au taasisi isifikie malengo. Kwa hiyo mawazo yangu, nafikiri benki zilitazama hilo na kuhakikisha wana katika wale board members wapo baadhi ambao wanauelewa wa IT. Hao wataweza pia kusaidia kuweka ile awareness kwa management na staff wote juu ya mambo. La pili ambalo nafikiri linapaswa endelee kufanyika ni kuwekeza kwenye kuongeza ujuzi wa wafanyakazi. Upskilling ni muhimu, uwekezaji uendelee kufanyika ili kuwajengea uwezo wafanyakazi hawa, moja wa kuweza kuendelea design his product, lakini pia kuweza kupambana na cyber risk. Kwa sababu katika kupambana na cyber risk kuna maeneo mbalimbali, kuweza kuweka preventive measures, kuweza kujua nini cha kufanyika pale incident inapokuwa imetokea. Nimezungumzia mambo ya data mining na data analytics. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na hizi skills in-house kwenye hizi taasisi za kifedha. Na sasa hivi wako vijana wengi very talented, wana uwezo, ni namna kuwawezesha tu ili waweze kusaidia benki kupambana na hizi changamoto. Jambo lingine of course ni kuendelea kuweka systems ambazo zinaweza kudetect haya mambo. Unazungumzia vitu hizi early warning systems ya kuweza you just put the logic ambapo inaweza kutrigger kama kuna any unusual transaction, basi inaweza kuwa flagged out na watu wakaweza kuifuatilia. Jambo lingine ambalo sifahamu kama linafanyika sana ni sharing experience within banks, kwa sababu hawa hackers au fraudsters akiweza kuattack benki moja na akafanikiwa, chances are lazima ata replicate kwenye benki nyingine. Sasa kama mabenki mkiweza
share experience, ni rahisi kwa benki nyingine kujiandaa. Na of course naelewa kuna nyakati ambapo inaweza ikawa ngumu kwa sababu kuna taratibu za kisheria zinafanyika kwa mwezi kushare, lakini hilo likisha kamilika, basi nafikiri ni vizuri mkaweza kushare experience ili muweze kujiandaa zaidi. Regulators kama Central Bank pia wana role to play. Kama miaka 4-5 iliyopita walitoa circular kwetu wakaguzi wa nje kwamba baada ya kufanya ukaguzi lazima mfanye pia special audit ya mifumo, alafu muandikie ripoti mmeona nini. Kwa hiyo natumaini huwa wanapitia zile ripoti na kuweza kuangalia what are the thematic issues na kuweza kufeedback kwa mabenki, lakini pia waendelee ku observe kwa sababu mambo yanabadilika kwa kasi sana na hawapashi kubaki nyuma, kwamba kuleta sheria nyingine ya kuweza ku tighten vitu, basi wafanye hivyo. Na kwa kumalizia, nafikiri ni muhimu pia ku abide by code of conduct. Mabenki na bodi wawe wakali ku make sure wafanyakazi wanakuwa ethical na washirikiane, kwamba isije kawa kuna mfanyakazi ametokea huku amefanya fraud lakini akaajiriwa sehemu nyingine. Hilo lisitokee, waweze kushirikiana na ndani mle waweke taratibu ambazo zitahakikisha zina minimize hizi incidences. Nashukuru. Asante sana Cletus, nashukuru sana. Basi kufikia hapo tumefika hatua ambapo sasa tumewasikiliza kwanza waibua mada wetu na wachokoza mada wetu ambao wamekaa katika jukwaa, na ni wakati sasa wa kushiriki wote kwa pamoja ndani ya ukumbi na ambao tunafuatilia kupitia mitandao mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuwapongeza, ningependa kurejea tu kuwakumbusha kwa wale ambao wanajiunga nasi ama ambao mngependa kuendelea kuwafahamisha wengine kwamba wakati sasa ni huu wa kujumuika kwa pamoja. Mwananchi Communications Limited inawaletea kongamano la wiki ya huduma za kifedha. Hii ni wiki ya pili. Tuna wiki 4-5 hivi zinakuja kufikia siku ya kusherehekea miaka 60 ya nchi yetu Tanzania, uhuru. Mada yetu kuu kwa siku ya leo inasema ukuaji, changamoto na mustakabali wa sekta ya fedha Tanzania. Tumie Twitter Mwananchi News na pia Citizen TZ @citizen TZ. Instagram ni Mwananchi_official, Facebook ni Mwananchi News na YouTube ni Mwananchi Digital. Naona
nilikuwa naomba kama inawezekana hii sekta itambuliwe ili isaidiwe kwa masoko ya ndani, hasa kule kijijini. Mimi nacho kitabu cha Wajerumani kina ukurasa 600 walikimbia na sanaa za nchi hii, na ukurasa 381 inaonyesha karibu kila kijiji kina sanaa katika nchi hii, na zile sanaa, hiyo ni vinyago, hiyo ni mikapu, hiyo ni bakuli au mikeka, na masoko ndani na nje ya nchi. Hawa niliomba sana wasaidie kubwa kama karibu Art Gallery, nyumba ya sanaa, mikono, Arusha Cultural Center ambazo zina kifedha kubwa, wawezeshe kusaidiwa na sisi mbalimbali za serikali. Ninayo ripoti ya maandishi kutoka UNESCO ambayo waliwasiliana na Wizara ya Viwanda, wakawaambia kwamba ili sanaa iendelee, kuna wizara 13 ambazo zina mchango mbalimbali ambazo zikitumika vizuri zinaanza kusaidia sanaa sana katika nchi. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye kamati ya uchumi iliyoteuliwa na Nyerere, na waziri wa kwanza wa fedha alikuwa ndio mwenyekiti wa ile kamati, na ile kamati ina watu 13, na katika ile kamati ya 13 tulikuwa na wajumbe watatu, mimi nilikuwa mmoja wapo, ambao tunashughulika na sanaa. Sasa kama sawa, mzee Wiso, asante sana. Naomba nitoe nafasi kwa mtu mwingine. Nadhani pointi yako tumeelewa vizuri sana, asante. Karibuni sana ndani ya ukumbi. Mazungumzo yalikuwa ni mazuri sana, changamoto tumezisikia ni nyingi. Tafadhali naomba reaction zenu. Naamini ndio maana tupo hapa ndani ya ukumbi ili tuweze kuchanganua haya maswala. Wakati huo na mimi ngoja niangalie yale ambayo yamekuja. Kuna moja hapa ambalo naweza nikalisoma, inasema in theory moja kati ya mabenki yesterday launched a sandbox, while this is something that was needed before mobile money. More on competition. I think hapa kuna rekebisho la neno, lakini cooperation versus competition. Mimi ninavyoelewa anavyoandika. How can institutions focus more on cooperation versus competition for the betterment of our nation? And I think this is probably directed as this is Mr. Kitoka. All right. Kwa hiyo let's think about that. Hilo ni moja kati ya ambayo yamekuja moja kwa moja kupitia Zoom. All right. Hi, let's think about that, and karibuni sana ndani ya ukumbi. Any hands? Yes, karibu sana. Kwanza ni wapongeze panelists. I think you've done justice to your different areas. You've really done some good job. Naitwa Aziz Chacha, ni sponsor pia wa event. I just had a question, Irene. Nimependa sana how you've used statistics to try and pass on the message. Kuna hili la cash is king. Of course pia tumekuwa tukisikia hata kutoka benki kuu. Sanjay here will remember this. Tunapokwenda kwenye katika kila your point that katika kila 10 6 inakuwa nje ya formal system, lakini always tunachokuwa tunasema kwamba zipo chini ya magodoro au watu wamezichimbia chini. But the question to ask in this room, tulipokaa humu ndani kwenye pochi zetu, wale ambao tumekuja na pochi wallets,
inawezekana kuna 10,000, 20,000, 50,000. Hizo hazikupaswa kuwepo kwenye pochi, because you have it here, maana yake you're not using it. Kwa hivyo katika zile sita zile tunazosema kwamba ziko wapi, actually tunazo sisi humu ndani. You know, so I think ni ile pia ulipozungumzia kitu about the culture na mindset, you know, I think tusaidiane. You know, I think we're used to working with cash kwenye pochi, lakini sasa hivi mabenki yamefunga vitabu. Formal system. So for me, I was just echoing the point you're making, which is very relevant, lakini pia mifano tunayo, lakini ipo karibu zaidi than we actually think. So it was just a comment to echo Irene's point. Nashukuru sana. Asante, nashukuru. Did you introduce yourself or ulijitambulisha? Yes, nilijitambulisha. Okay, very much. Nashukuru sana. Haya, na jingine ambalo nimelipata, of course we can always come back to that reaction. The future of financial sector in Tanzania, specifically financial inclusion aspect. Nasema, are we moving forward or backward? Inasema, we have seen how introduction of government levies kwenye electronic funding, fund transfer imewafanya watu kwa kiasi kikubwa warudi kwenye cash economy. Sasa serikali pamoja na wadau wa finance wanafanya nini na wanashirikiana vipi to us? Let's pick up the room and tunavyojibu kwa yanayuka. Hands wangu, do you see any hands upande huo? Anyone there? Okay, let's take it back to the anybody with a mic, karibu? Nitajaribu kurespond kwenye swali lililoelekezwa kwa mabenki kwamba can we focus on is it cooperation? Yes, rather than competition? Yes. Yeah, I think it's a very good point, and mara nyingi mimi nikiangalia mobile money wanashirikiana kwa kiasi kikubwa sana. Ikija kwenye mabenki kidogo tumekuwa yani tunashindana zaidi, lakini kuna some good progress kupitia Bankers Association. One of the things ambayo tumeweza kushirikiana na kwa of course na benki kuu ni kwamba tuna build sasa hivi system kwa ajili ya mobile instant settlement, kwamba sasa hivi ukiangalia kwamba mimi nikitaka kutuma pesa kwenda Standard Chartered lazima ipite kwenye TIS. Kama mnavyoona na several engagement na benki kuu, na zimeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika relaxation benki. Waweza kukopesha watu, lakini unakuta pesa zimekaa pale. Kwa hiyo tuliweza kupitia Bankers Association tuliweza kupata relief. Sasa hivi imeshuka from 10% to 6%.
Framework hizi zilizotoka kipindi cha COVID, pia Benki Kuu imeweza kuja na framework ambazo zimeweza kusaidia mabenki kusupport businesses mbalimbali kwa kutoa moratorium period na kurestructure facilities ili kuweza kumpa mtu time ya kuweza kurudisha business yake back to normal. Kwa hiyo kupitia Bankers Association naamini tunaendelea kufanya improvement kwa ajili ya kuweza kushirikiana ili kuweza kusupport sekta nzima. Ukiangalia hata hii pesa ambayo imetolewa kwa ajili ya kusupport agribusiness ni some of the initiatives ambazo Benki Kuu imeweza kuja nazo kupitia ushirikiano wa mabenki kupitia Tanzania Bankers Association. Kwa hiyo naamini tunavyoendelea hivyo, it's very true kwamba badala ya kuwa tuna compete, kuna maeneo ambayo tunatakiwa tushirikiane ili kuweza kuwa na impact katika uchumi. Asante. Okay, so it's a good call. Asante sana. Irene, karibu. Asante. Just to react a bit on the comment there, lakini pia ningependa kuchangia kwenye hiyo issue ya collaboration na competition and within the financial sector really in general. I think yes, we still have a long way to go, lakini it is very important to appreciate what we are actually seeing happening. Ukiangalia historia yetu Tanzania pale ambapo tulienda kuruhusu huduma za kifedha kwa kupitia MNOs, there was a time hizi two worlds ilikuwa kama vile zina compete for the same customer, or rather you see the MNOs just really trying to drive by themselves and the banking sector on the other side. Lakini tumeona mifano mingi na tunaendelea kuiona leo ambayo tunaona collaboration between the banking sector and the MNOs ambazo wana hold rails, wana hold massive distribution into the majority of numbers of Tanzanians, na products nyingi sana tunaendelea kuzishuhudia. Also ningependa ku make a reference, recently tumeona hizi bank assurance products zinazokuja, tunaona huge collaboration ambayo inatokea between the insurance as well as the banking sector. So I just wanted to say that it is happening. Yes, we still have a long way. I had given some statistics, definitely. Bado we are not there and we still have the gap, lakini it's also important to appreciate what is happening, and I think it will continue to happen at a very faster rate. Just to also, appraise a little bit more on the issue of cash is king. Why do we have? Yes, some of the money that we have in our pockets. Lakini mimi, I just want to reflect on, when I say ecosystem, yani mzunguko mzima wa ile hela is really what we need to focus on. Kwa sababu hata mimi na wewe, yes it's true, to a large extent bado matumizi yetu yako kwenye mfumo wa cash, kwa sababu ndiko tunako interact with every day. Tukienda sokoni, tukienda kwenye duka, tukifanya shughuli zetu za kijamii, so tunaishia kutumia mifumo katika kupeleka tu hela, kama vile kuzisafirisha kutoka point A to point B. So how do we actually able to address that? Ni kwanza kuangalia mfumo mzima na kuhakikisha tunaangalia needs za wale watu ambao wapo kwenye jamii, wanawake, vijana, watoto walioko kwenye kilimo, kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kumsaidia. Kwa mfano mzuri napenda kuongelea ni mama lishe, leo na kesho bado tunatumia cash, but how can we actually look into that whole ecosystem na kuhakikisha kwamba tunaidigitize. Pia ningependa kusema kuna comment moja, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Juzi niliona statistics moja ambayo kwa kweli it is mind bothering. Ukiangalia between August 2020 and August 2021, Benki Kuu kwenye ripoti yao wamerelease juzi, wakasema kwamba mzunguko wa fedha umeongezeka, yani hard cash umeongezeka by 13.4%. This is just last year and this year. And yes, mimi mwenyewe inasumbua akili kidogo. Kwa it means cost ya kuproduce zile hela, cost ya kuzitransport zile hela na kutumia. Lakini here we are, we've talked about all this significant and massive transformation, lakini we need to move along
And this leads me to my last comment. You know, vision is so critical, you know, and coordinated action across all different sectors of the economy. Kwa sababu finance by itself, it means nothing. Ni kwenye huko uchumi ambako uko ndio inamata, kwenye agriculture, kwenye trade, kwenye mining tumeongelea, kwenye resources. That is really what really matters. Kwa hiyo earlier, you know, this week, actually today, imeisha, kulikuwa kuna conference in Arusha talking about, you know, it's a ICT conference. And one of the critical pillars that was being discussed there is the need for the country to develop a digital economy strategy. You know, kwa sababu we need to actually have that centralized vision and target, and then we will make sure kwamba some of the things ambazo tumeona, kwa mfano some of the distraction tume experience this year, vitu kama vya tozo, then they will not happen, kwa sababu wote tutakuwa tuko tuna dira ambayo iko moja, na tutakuwa very clear in terms of what are the different sectors of the economy needs to do in order to reach there for the benefit ya kuhakikisha uchumi wetu unaenda mbele, tuna produce employment kwa vijana wetu tuliowaongelea, tunahakikisha kwamba kuna huduma jumuishi ambazo zina include kila mtu na kuweza kuleta maendeleo kwenye nchi. Asante. All right, labda if we pass the mic to the right, tafadhali. Kulikuwa na I think that's your left, my right. Let's discuss the levies. Hizi tozo. Kakangu, do you have any comments on issue ambayo imejitokeza? Na hapa naona swala kubwa tunalozungumzia pia ni coordination sasa across the sectors. Karibu. Nashukuru. Kiujumla sisi kama wasimamizi wa kodi, kwa maana ya swala la tozo, jukumu letu sisi ni tumepewa tu kama gateway ya kukusanya. Lakini sheria mama ambayo inatoza tozo, wengi wenu pengine pia hamjui, mkisikia tozo inapelekwa TRA basi, yani swala lote likiongea tu tozo ni TRA. Lakini kijumla ni kwamba sheria inayoleta masuala ya tozo ni the National Payment System, ambayo ni sheria isiyosimamiwa na TRA. Nadhani Benki Kuu na TRA wangekuwepo kwenye nafasi nzuri ya kulisemea kwa ufanisi zaidi. Lakini ni comment kidogo tu, ni kwamba tozo hii ni mpya kwetu sisi kwa sababu ndio imeanza Julai mwaka huu, lakini kuna some of the countries ambapo ilianzishwa na ikawa successful, na kuna some of the countries haikuwa successful. Sasa kwetu sisi ilivyoanza imekuwa na changamoto nyingi, lakini serikali yetu ni sikivu. Wametake efforts, wamefanya discussions nyingi sana. Ya mwisho watu wa mabenki pia wamehusishwa, na ilipelekea pia hata zile tozo zikapunguzwa zaidi. Kwa hiyo ninaamini sasa, kwa sababu ni mwanzo, we have a lot to learn. Kwa hiyo ni matazamio yangu kwamba baada ya muda tutafika kwenye position ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, kwa maana kwamba kama kuna maboresho yatafanywa kazi. Nadhani kitu kikubwa ni kwenye kupunguza zile rates, na hilo ambalo tayari limeshaanza kufanywa kazi. Awamu ya kwanza zimepunguzwa takriban karibu 30%, na kuna window ya kuangalia pia trend ikoje, kwa sababu impact yake pia inaathiri pia kodi nyingine. Kwa hiyo nadhani serikali imeshalichukua na ipo timu ya wataalamu inalifanyia kazi, na tunaamini kwamba baada ya muda wao wataweza kuwa kwenye position ya kutupatia picha nzuri zaidi. Nashukuru. All right, from the audience kuna reactions zote kuhusiana na hilo? Yes, mkono ule pale. Karibu sana. Naomba ujitambulishe tafadhali na tusikie swala hoja yako. Okay, asante. Kwa majina naitwa Zaoro Muhaji. Niko na maswali mawili. Swali la kwanza, nimeona tunazungumzia sekta ya fedha, lakini tumejikita zaidi kuzungumzia mabenki, banking industry, lakini pia sekta ya bima. Lakini kwa uelewa wangu sekta ya fedha ni pana zaidi. Kuna vitu vingine zaidi kama vile venture capitals, private equities, angel investments, na sijasikia vikigusiwa kabisa. So ningependa one of the speakers kama anafahamu landscape ya hiyo ecosystem kwa hizi subsectors zingine ikoje kwa hapa Tanzania, wakatupa some insights kama ipo, and if not why from regulatory points of view,
or from maybe commercial point of view. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi on my day job ni CEO wa Tanzania Startup Association. So ni mwakilishi wa startups businesses here in Tanzania. Na one of the challenges kubwa ambayo tunayo sisi Tanzania as a wadau wa startups ni kwamba currently with our setup, sekta ya fedha haitudumii pasavyo. Startups Tanzania, they are almost ni ngumu kukopesheka with the banks. Hatuzilaumu bank because tunajua is somehow wako constrained na regulations, but going forward, what's the plan in place for sector fedha to make sure that startups are being financed well and capitalized well in this market? Kwa sababu tunajua kaka Rohani hapa Sanjay aligusia mwanzoni kwamba lazima tuangalie utaratibu wa kuangalia riski zetu na the way we assess. Kwa mfano, one of the key requirements kupata mikopo ni collateral. Sasa when you come to startups, these are mostly businesses which are innovative, mostly run by young people coming out of college. They might have a good idea. Some of them are already post revenue, they earn revenue, wana wateja, lakini sometimes they don't have hard assets to put as collateral. So then it raises some challenges when they want to raise money through banks and other players. So that is the past. Oh, that's the where we are. So going forward, what's the plan ya sekta fedha to make sure that they come with innovative solutions to cater for this large segment growing ya businesses na new customers? The meantime, ningependa pia kuwapongeza wadhamini NMB Bank for launching Sandbox pamoja na seed fund ya 1 billion. That is big, that is massive. I urge other financial players, other banks to follow the lead. Thank you. Okay, asante, nashukuru sana. Very interesting. Kwa hiyo mbali na panelists ambao ni wachokoza mada, lakini waibua mada pia naomba niwakaribishe muweze kuinterject at any point. If you feel maybe questions from the audience, something you want to react to, feel free to do so. Na scan the room. Any other hands in the room? Clarifications? Anybody ambaye ana anything ambacho labda ni okay, very good. We have a hand pale, nashukuru sana. Wakati microphone inakwenda pale, John Rugambo anasema this multi-industry event is a milestone in the journey of making loans more affordable to customers. Na Frank Kilimba anasema tunategemea kupata taarifa zaidi juu ya gharama za kuprocess mikopo hasa kwa wajasiriamali wakati. Hongereni kwa mdahalo maridhawa. Asante, karibu kaka. Naomba ujitambulishe please na tuendelee. Okay. Yeah, mimi naitwa Douglas Pashobeza, ni mkaguzi wa ndani. Nilikuwa nasikiza statistics zilizotolewa hapa na panelist wetu. And I was a bit interested on the figures zinazoonyesha credits to the agricultural sector, which is less than 7%, but the sector employs more than 90% of the population. Now, the consumer loans, the credit to consumer loans, who are mainly the employees of the formal sector, accounts for more than 35%, the entire credit in the market. Ili nchi iweze kuendelea, and we think that probably we are allocating the resources in the wrong direction. Of course, I'm aware kwamba serikali ina stimulate the lending into the agricultural sector, and through the central bank they've established the revolving fund of around 1 trillion, I think, and they've given the financial sector a spread of at least 7%. You borrow at 3%, you lend at a maximum of 10% to stimulate the agricultural sector. Ila pengine mimi kitaaluma ni mhasibu, ni mmoja kati ya watu wanaoamini kwenye namba huwa ziongopi na wala soko walidanganyi. If the credit has been going to the consumer loans, which translates that we are financing the consumption of people, the consumption and a little personal investments. Pengine shida sio availability of funds to be channeled to the agricultural sector, but ni mfumo wenyewe uliopo kwenye agricultural sector.
and availing that revolving fund of over 1 trillion probably inaweza isilete majibu kama mfumo wenyewe wa how the agricultural sector is being organized hai attract banking, sababu kama credit inaenda kwenye sectors zingine, probably the problem is not the liquidity or the funds to be made available to the agricultural sector, but rather the sector itself. So I would like maybe the panelists or waibua mada kama mmoja angeweza kujibu kwamba tuna expect kutakuwa kuna any positive results kama the credit is being allocated, the sector which employs the largest population is allocated a very, very little amount in the credit. Asante. Na thamani yake halisi, si ndio? Okay, vema, nashukuru sana. That's a really, really good one to think about. Karibuni sana. Anyone kutoka katika waibua mada? Anybody wants to tackle something? Yeah, sure. Sanjay. Naomba tulete microphone kumbele. Kwa jinsi nadhani kuna camera ambayo itakukapture vizuri to your right. So please just face forward. I face forward. So I knew Zohoro was going to ask this. He makes it very sure that in every interaction he has, he talks about venture capital, private equity, startups. You know, this kid is relentless about it. And I think we should make it happen. So what's required? Nini inahitajika, you know, for us to really have venture capital, startup and all that? I think, you know, the big thing is consistency. You know, the number of transactions that Tanzania can create. That is consistency in an enabling environment. Finally, we have some 17 hubs that are there. We've got to make this much bigger. You've just celebrated a sandbox. This is a new one for here, yeah? But in many markets, it is a common phenomena. So it's going to happen. 2 is, I think we do need to have the national blueprint, which finally, you will all remember, kwamba, you know, our ICT ministry was only formed in November last year. And there's a lot of intentions, good intentions. You have been involved, I have been involved. You know, I think we all want to be part of the think tank so that we create an enabling environment. Third, what is important is research. You know, the challenge in our markets is really good research. If you don't have good research, where does the venture capitalist rely on what figures? Then exit strategy. You need to know that every venture capital is what, 5 to 10 years game, you know, maximum. Where is the exit strategy? Valuations are a challenge here. I guess the other thing is that we have had a history of a lot of changes in regulations. You know, investors don't like changes in regulations. They really can't invest money. Because you can invest and in 2 years, if the regulation changes, you know, local content can come in, something else can come in. Now, I know these are good regulations, but there should be a transition period, which is very important. So an investor takes time to make decision. I guess it's also about some of our laws. Think about it. What does a startup require? A startup requires a small, I mean, today even to register a business, a startup can be happening from a garage or from a cloud. But our regulations require what? You need to have a registered office, you need to have a premises. You know, for us to fire one staff in this country is so painful. You know, now yes, we need to protect our employees, it's very important. But the startup environment doesn't require that, it's hire or fire. You know, it's literally kwamba if not fit for purpose, my friend, there is somebody else. You know, startup has a shelf life of minutes, you know, not like the organizations. So there are so many things that are required. The judiciary system is very critical. And it's also, you know, startup models are what? Zoro, you know that. 98% of the startups in the world die actually, you know, within the first months or few months that, you know, they're born. But there are enough investors who have the appetite, you know, that they know their game is the 2% that wins, the 5% that wins, you know, is going to be so much more valuable than the 2%, than the 98% that you lose. What is our environment to attract those investors? It's a very different ball game altogether. So lots of reasons. I know we have raised it together with even the Prime Minister. I see there is an appetite of blueprint. I think we should put all our efforts to make it happen, is what I would say.
I guess on agriculture, one of my colleagues can respond. Thank you. Okay, sure. Asante. Nashukuru sana, makofi kwake. Asante sana. Coming back to the panels, any reactions to some of the things that have come up? Kama kuna chochote kile? Yes, karibu sana. Asante, labda nitarespond kwenye hii issue ya agriculture. I think initiative iliyochukuliwa na Central Bank ya ku set up a fund kwa ajili ya kusupport agribusiness is one step. Na ni nzuri kwa sababu at least you have to start somewhere. Lakini as my colleague has said ni kwamba ni vizuri kuangalia ile value chain nzima ya agriculture kwa sababu ukiangalia kwa kweli mabenki mengi yamekuwa yakishy away from agricultural sector kutokana na ile risk level. Sina statistics za industry in terms of NPL, lakini agriculture imekuwa ni one of the sector ambayo aggregate ile mikopo mzima ya sekta nzima utakuta kwamba ile NPL yake iko juu kutokana na risk. Kwa hiyo I think kitu kikubwa kinachotakiwa kufanyika ni kuangalia ile value chain nzima ya agriculture na kuangalia risks ziko wapi and what initiatives need to be done ili kuaddress. Kwa mfano kwenye issue ya masoko utakuta kwamba masoko is one of the area ambayo wakulima wetu wanapata changamoto. Kama hamna organized market, atalima mwisho wa siku vile vitu walivyolima kama hana soko vitaharibika. Kwa hiyo system za kuweza kuwa na organized market zinaweza kusaidia. Ukiangalia kwa mfano kwenye tumbaku ni kati ya sekta ya kilimo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kutokana na kwamba wale wakulima wanakuza tumbaku, lakini tayari kuna organized market kupitia wale big buyers ambao wanafanya contract farming na wale wakulima. Kwa hiyo mkulima analima, anapatiwa pia inputs, anapatiwa kila kitu kuhakikisha kwamba zao linakuwa productive, lina meet zile standards ambazo zimewekwa na wale buyers, na mwisho wa siku ana assured market. Kwa hiyo unakuta hata wale wakulima kukopesheka na kuwa ni rahisi. Kwa hiyo tukiweza kureplicate the same model kwenye mazao mengine itasaidia sana katika kuhakikisha kwamba hata hii fund inayotolewa itatumika vizuri na itasaidia kukuza kilimo kwa ujumla. Ukiangalia kwenye cashew nuts, sometimes tunafanya vizuri, sometimes policies zinabadilika, zina affect kama alivyosema Sanjay. Tunahitaji pia consistency. Tunahitaji policies ambazo ziko stable. So leo policy iko vizuri, next year inabadilika. Kukiwa na consistency katika policies pia itasaidia kuhakikisha kwamba mabenki yanakuwa comfortable kusema kwamba mimi my appetite kwenye cashew nut is this percentage. Nita set up funds hizi kwa ajili ya cashew nut. Kwa hiyo nafikiri he's very right kwamba hii fund ni nzuri, lakini ni vizuri kuangalia chain nzima kwenye agribusiness ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kuhakikisha unavyo address issue ya funding, una address pia na hizi areas nyingine ili mwisho wa siku mabenki yaweze kuwa comfortable katika kusupport agriculture. Asante. Alright, nashukuru sana. Kumekuwa na reactions kwenye mitandao. Naomba nipitie baadhi ya comments ambazo tumezipokea. Mobile operators wameweza ingia kwenye huduma za kibenki. Nini kimewazuia mabenki kujenga infrastructure zao wenyewe? CRDB ilikuwa na VSAT zao miaka ya nyuma. Leo banks zinategemea 90% washindani wake ambao wanachukua micro deposits, loans na over the top services. Kwa hiyo that's something probably to react to. Pia kuna James Mrina anauliza, how well is the financial sector prepared for blockchain or cryptocurrency businesses? Wakati mwingine Dionisi Kalista anasema nawapa hongera waandaaji wa mdahalo huu. Sekta ya fedha anatukumbusha inajumuisha benki, bima, masoko ya mitaji, hifadhi za jamii pamoja na sekta ndogo za fedha. Naamini kwamba kweli ni sekta nyingi sana, but we don't really have like a half a day kuweza kuchambua maeneo yote hayo. Kwa hiyo what comes up na yale ambayo yamekuwa discussed katika na wachangia mada wetu, basi ndio hayo ambayo generally tunakaa humu ndani, lakini naona mambo mengine yanaibuka. Kwa hiyo
Labda nirudi kwa kakangu CRDB Bruce. How would you react to the fact that mobile phone operators sasa wanaanza kuwa kama ni washindani pia vile vile? Thanks a lot Taji. Swali zuri sana lilotoka online. Kwanza nijibu kwanza hiyo ya VSAT. VSAT is an old technology in terms of communication. Ndio maana tulizidecommission. Sisi tulikuwa nazo zaidi ya 600. Sasa VSAT is very slow kwenye kutoa huduma, ndio maana tulizidecommission. Hilo ni moja. Lakini ni kweli kwamba MNOs wameweza kuingia kwenye huduma za kibenki. Wanatoa mikopo midogo midogo kwa utaratibu mwingine na kwa njia hiyo. Na hiyo sio jambo baya. Tunapozungumzia swala la financial inclusion, na hasa dada yangu pale Irene, ni kitu anacho propagate zaidi kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia watu wengi. Kwa sisi tunachukulia very positive, ndio maana utakuta kuna collaboration nyingi kati ya MNOs na banks kwenye baadhi ya products, hata hizo za mikopo. Usije ukafikiri kwamba hata pesa zinazotumika kule na za MNOs, hapana. Ni mashirikiano na benki vile vile. Lakini kwa kuwa wao wamekuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza mtandao mkubwa zaidi kwa haraka, kwa sababu sheria zinazo wa regulate sio ngumu kama zilivyo za benki. Banks are highly regulated. Na ni kwa sababu iliyo nzuri kabisa, zinashikilia uchumi wa nchi. Benki zikishuka, nchi inaweza kusambaratika kiuchumi. Kwa hiyo pamoja na regulation, utaona kwamba taratibu hata benki nazo zitaweza kuingia kutoa product nyingi zaidi, na ndio maana digitally unaona benki zote zinatoa mikopo rahisi. Nitakupa tu mfano moja, app ya CRDB nao unaweza kufungua account ya kwako mwenyewe kwa dakika 3. Una kitambulisho cha taifa, you can do it. Kwa haya ni maendeleo yanayotupelekea kwamba it is possible we can continue giving a lot of products hata kama zitakuwa ni ndogo ndogo unsecured na zinatolewa, na tutafika huko. Kwa hiyo ni partners ambao tuna collaborate. Mimi siwachukulie kwamba ni washindani, kwa sababu at the end of the day wanasaidia huduma zile ziwafikie wananchi wengi. Asante sana. Asante, nashukuru sana. Cletus, naomba nije kwako moja kwa moja utackle hili swala la James Mrina. Financial sector, sekta ya fedha iko tayari kwa kiasi gani na masuala ya blockchain, cryptocurrency business? Yes, there you go. Asante Taji. Kiukweli kutokana na uzoefu wangu sijaona kama kwenye local market hapa umekuwa na uptake kubwa sana ya kwenda kwenye hiyo new technology ya blockchain na cryptocurrency. Kwa hivyo nafikiri tuna mabenki humu ndani labda wangeweza kuelezea vizuri, lakini mimi kwa interactions zangu na mabenki sijasikia sana ile kizungumzwa. I see. All right. Anybody else? Anybody wants to tackle that? Yes. Nadhani nilikuuliza at a certain meeting kuhusiana na hili. You did, and I think Mama had asked us that we shouldn't be left behind. Exactly. When it comes to cryptocurrency, I think there are two different things. I mean, cryptocurrency runs on a blockchain technology. Blockchain does exist in the banking sector, particularly for trade transactions and more for documentation, including, corporate KYCs, etc. In many markets, it's there, and I think it will soon come into our space to be used much more. The whole area of cryptocurrency is big questionable, because ultimately ni muhimu sana kwamba tujue which is the governance body that is driving cryptocurrency. Who has that answer? So up until we don't have those answers, it's going to be very difficult, because the money can vanish anytime. And the banking sector, as my friend said, is very important that we protect the integrity of the whole financial services sector, the economy. If a bank goes down, central bank goes down, the consequences are very big. It doesn't mean we have to sleep. I think we have to just get prepared. The big question for us is beyond blockchain and all, is just the overall digital assets. I think the accounting world is also looking at how do you value, digital assets. So there's a lot of work that is happening there. IFRS is looking at this. So I think El Salvador last month was the first country ever
to have adopted a cryptocurrency. So it's going to pick momentum. And I think what's going to happen, Mwishoni, in the organizations, big financial organizations will get together and they'll create their own cryptocurrency in alignment with some of these global central banks. And that way it's going to be easy because you know who is the ultimate governance, who is responsible, because that's very critical. So blockchain, very much on the run, and we'll soon see much more of it. Crypto, the jury is out. Thank you. Asante, nashukuru sana. Sasa, okay, naona sasa kuna mikono. Very quickly, naomba nichukue hizi tatu kwa sababu nilikuwa naelekea kukamilisha kipengele hiki. Naomba tuwasikie tafadhali. Hii ni muhimu kusikia kutoka kwenu. Karibu sana. Ladies first, sawa, karibu. Please introduce yourself na usimame. Asante, naitwa Teresia Christian. Sio mwakilishi rasmi, lakini kwa sababu mada imezungumziwa nikipenda pia kusema machache. Nafanya kazi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, na kwa sababu masuala mengi yamejaribu kuzungumzia kuhusiana na financing ya kilimo, nikasema kwa pia naweza nikachangia kidogo. Tunazungumzia miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, na kitu kimoja ambacho tunaweza tukajipongeza kama taifa ni kuanzishwa kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, ambapo kwa sasa tunaona ambavyo imeweza kutengeneza kwa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, imeweza kuwa na product ambayo tunasema Small Credit Guarantee Fund, ambayo hii inaweza kusaidia. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na benki washirika, benki za kibiashara, ambapo tunaweza kuwa guarantee wakulima hasa wale wadogo kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo tunajua hatujafika kule ambako tunataka kama taifa, lakini serikali inafanya juhudi za kimkakati kuweza kukomboa sekta ya kilimo. Asante. Asante kwa comment hiyo nzuri sana. Asante. Kulikuwa na mkono hapo. Karibu sana kangu. Asante sana Taji. Yes. Labda kuna maswali mengi kuliko majibu. Naitwa Johnson Musha. Ni kweli. Ninafanya kazi na Innovation Hub 255. Kumekuwa na maongezi, Sanjay kabla ameongea APIs mara tatu. It's good that we had NMB, they've launched the API. But I think one thing that we can take away from this conversation as part of the solution is most of the panelists right now, they're probably sitting with a gold mine when it comes to big data within their institutions. Startups can do business with the data holders. It's not just an ask saying, do this for us, do this, do that for us. Potentially, I'm seeing a collaboration between, let's say, Tanzania Bankers Association with their respective members. Same thing applies to insurance, under the supervisions of, let's say, one of the big fours, forming an agreement that will allow startups to go in, mouse the data that's already existing on these archives, put them on a proper data warehouse. We do have a national data center residing within the country. Have them processed within the environment that the bank or the institution is feeling safe with, and then get useful information that eventually will lead to the innovations that we're talking about. If you want to bank more than 10%, more than 7% in agri, then how do we move up the value and supply chain? That data doesn't sit in boardroom. It doesn't sit with the paper research that we go in the field with. Well, it's a good point to have, yes. But 50% of the answers will come with the data that we have buried within our own premises. For your consideration, please. Absolutely agreed. Naomba tupige makofi kwa wazo hilo, ni zuri sana, limetokana na kikao hiki. Asante sana. And finally, naomba nichukue mkono hapa. Asante. Name is Hanif Jaffa. I'm a board member with Mwananchi. And in my past life, I've also actively involved in banking. Mine is more of a comment than a question. Is I think what is happening with digital revolution is very important to the banking sector. And I think that mobile companies have played an equally good role for us. I think they've pushed banks to go into digital banking. They've seen the advantages and the outreach also. So I think what is important is today is how do we increase our base? I think digital is the way to move ahead, number one. Number two, also digital brings our cost down.
Today, if you look at banking today, if you look at banks in MBN, got 100+ banks, others have got 50 branches. Branches is very costly. To run branches today, each branch I know costs between $40,000 to $50,000 a month. So if we can avoid branches, I'm sure in the near future you will see, I know banks have reduced ATMs, banks are reducing branches, not because they're cutting down on business, it's because of digital revolution. And the last point, which is very important, which I think is a burning question, is cost. So if we reduce branches, we reduce cost, and we have also can reach the customer easily. Like CRDB, you can open an account in 5 minutes. The next thing is that you can get your loan approved on your phone. So that brings down cost. So if that brings down cost, also the lending cost goes down. Thank you so much. Okay, asante, mawazo mazuri sana. Unfortunately, towards the end tunaanza kuchangamka kidogo. Mabibi na bwana, naomba nirejee kwa wafuatao. Kwanza tumshukuru sana Mr. Sanjay Rugani, Vice Chairman, Tanzania Bankers Association. Thank you for your insight. Tumekuinua mara 2 mara 3. Tunakushukuru sana kwa yote ambayo umeachangia. Dr. Musa Juma, Commissioner of Insurance. Challenges umeziainisha nyingi sana za msingi. Natumaini kwa kusikiliza kikao hiki bila shaka umeng'amua maeneo ambayo sasa nawe unaweza kwenda kuingia kuyafanyia kazi na kujenga ushirikiano zaidi ili tuweze kutatua masuala ambayo ni ya msingi sana katika masuala ya bima. The value chain on the finance sector, bringing local content. Labda ni kushukuru sana ndugu Bruce Mwile, na nitakukaribisha hapa kwa muda wa sekunde chache, dakika 1-2 uweze kuzungumza kama mdhamini. Asante sana kwa mchango wako, pia vile vile mchango wenu kama taasisi katika kongamano hili. Dr. Elirehema Dorie, NIC, asante sana kwa mchango wako, pia vile vile tumekusikia vizuri sana. Maeneo ya changamoto mimi nadhani nimeona sasa, well, let's work on them. Time to do that. I think the environment is perfect kabisa kuweza kufanya hivyo, na mashirikiano haswa katika kwa namna hii serikali na the private sector ni muhimu sana kuja pamoja. Mr. Beatus Nchota kutoka TRA, tunakushukuru sana kwa ushiriki wako pia na yale ambayo umeyazungumzia kwenye kongamano letu hili. Umesikika vyema kabisa, na point yako ya mwisho hapa nadhani in the future probably tunaweza tukawa na hizo taasisi mbili zikaja kujibu zaidi katika hilo swala la tozo. Esther Kileo Kitoka, asante sana kwa kushiriki, very insightful, bright ideas. Tunakushukuru sana ushiriki wako pia vile vile kama one of the panelists. Na meza yenu pia pale na meza ambayo ilikuwa inakushangilia sana pale, naona imekuwa na mchango mkubwa sana. A brilliant idea that came up finally pale, nimeipenda sana. Na Irene Madeje Mlola, tukisema sasa mining data, I think you have all of that. So changamana basi, na everyone in here, everybody needs to have your card. I think you can really truly start it off kwa wazo ambalo nimelisikia kwa kaka yangu pale. It's thank you very much kwa kushiriki. Na Cletus Kiyuga, asanteni sana kwa kushiriki pia vile vile. Nanyi pia vile vile mna mambo mengi sana ambayo mnaweza mkashare. Now the issue is watu kupokea na kutumia uzoefu ambao mnao, na pia mawazo ya mbele ambavyo kama nimekusikia unayazungumzia. Tunashukuru sana. Kwa hiyo mabibi na bwana, tuwapigie makofi wote, very resourceful. Muda tu unatubana, lakini na pia vile vile ambao wamechangia kupitia kwenye mitandao tunawashukuru sana. Na sasa nikaribishe wadhamini wetu kwa dakika 1-2 ili siweze kusikia kutoka kwenu. Karibu sana kaka yangu, na tuwakaribishe CRDB Bank PLC. Karibu. Nashukuru sana Mwananchi Communication kwanza kwa kutupatia nafasi hii ya kuwa miongoni mwa wadhamini na mdhamini mkuu. Tunaona fahari sana kwa sababu tumeandaa haya makongamano ambayo yamekuwa mazuri sana na faida kubwa kwa nchi yetu. So kwa kifupi, kwa sababu nimepewa dakika 2 tu, niseme tu kwamba kwa muda mrefu tumekuwa washirika wakubwa sana wa Mwananchi Communication Limited tangu ilipoanzishwa nchini. Na leo tunawashukuru na kuwathamini sana Mwananchi Communication kwa kubuni huu utaratibu wa kuienzi nchi yetu mlioita Tanzania at 60.
tunajivunia sana kuwa sehemu ya ubunifu wenu. Kama ambavyo wote mnafahamu na wengine inawezekana wasijue historia ya CRDB asili yake, benki ya CRDB ni benki ya kizalendo, tena ambayo ni benki asili yake ilikuwepo Tanzania, Tanganyika ikipata uhuru mwaka 1961 ilikuwepo, na ilikuwa inaitwa Land Bank of Tanganyika. Kwa hiyo mnaweza mkaona asili yake ni ya mbali sana, lakini imepitia revolution mbalimbali mpaka leo inaitwa CRDB Bank PLC. Wakati wa koloni ilikuwa inaendelea kutoa mikopo kuendeleza ardhi na kwa ajili ya kilimo hasa. Hivyo mnaona kuwa kabisa nyie wote ni mashuhuda wa mabadiliko ambayo Tanzania imeyapata katika hii miaka 60 na hasa kwenye sekta ya kifedha. Hivyo basi benki iliona ina kila sababu ya kushirikiana na Mwananchi Communications Limited kuwezesha uandaaji wa tukio hili la Tanzania 860 hususan kwenye sekta yetu ya huduma za kifedha. Katika miaka 60 hii Tanzania imebadilika sana, na pia sekta ya fedha nayo imebadilika sana. Imekuwa bora zaidi, imara zaidi, bunifu zaidi, ikiwafikia Watanzania wengi, na bado kuna opportunities nyingi za kuifanya sekta hii iweze kutekeleza mengi sana. Ni muda tu hautoshi, lakini ningeweza kufafanua kujibu baadhi ya mikakati ambayo iko hewani. Hawa starters wanaosema CRDB inakuja na kubwa zaidi. Sisi kwenye sekta hii ya fedha, lengo letu ni kuwapatia Watanzania huduma za kifedha. Sisi benki ya CRDB lengo letu kuu ni kuwezesha Watanzania kuweza kuishi maisha bora zaidi. Hilo ndio lengo letu kuu. Tupo tayari kushirikiana na Watanzania wote, taasisi yoyote, ili tuweze kufanikisha hilo. Kufanikiwa kwa Watanzania ni kufanikiwa kwa benki yetu. Sisi kama benki ya CRDB tunaiahidi serikali yetu, wanahisa wetu na hasa wateja wetu na Watanzania kwa ujumla kuwa tutaendelea kuwapatia huduma bunifu zaidi zenye kukidhi mahitaji yenu kwa miaka mingine zaidi ya hii 60 tuliyopo sasa inshallah. Pamoja kuwa kilele cha sherehe ya kutimiza miaka 60 bado kidogo kufika, labda ni kama wiki 6 hivi zimebakia, naomba nianze kabisa na kuwatakia wote na Watanzania wote heri ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Asanteni sana na jioni njema na usiku mwema. Asante sana, tunashukuru sana. Naomba nikukaribishe Azizi Chacha, mhazini mkuu wa benki ya NMB PLC, na hongereni sana kwa the Sandbox launching. Karibuni sana. Nashukuru Taji. Habarini za usiku jamani. Kwanza na mimi nishirikiane na Bruce, kakangu Bruce, kuwapongeza Mwananchi Communications kwa tukio hili la leo. Sisi kama wadhamini kwa kweli tumeona value for money, na sijashangaa sana kwa sababu nitoe tu siri hapa, mwenyekiti wa bodi ya Mwananchi Communications ni mkurugenzi katika bodi ya NMB. Kwa hivyo najua ni mtu wa viwango, kwa hivyo sijashangaa na nilichokishuhudia. Tunashukuru sana, hujatuangusha. Baada ya kusema hayo, nitaka tu nikumbushie kidogo kwa sababu nimepewa dakika 2. Safari ya NMB nimegundua, Sanjay umesema 24 years banking experience. Yes. That's exactly the age of NMB. NMB ilizaliwa mwaka 1997. Ilipogawanywa iliyokuwa benki ya biashara taifa, ikazaliwa NMB tunayozungumzia leo, ikazaliwa NBC naye na mwana ni mdhamini, alafu na NMB Holdings 1997 Limited. Ilipokuja 2005 serikali ikaibinafsisha NMB, ikaachia hisa 49% kwa mbia aliyetoka Uholanzi anaitwa Rabobank. Miaka 3 baadaye, nazungumzia 2008, serikali ikaachia asilimia zingine 21 kwa umma wa Tanzania, na NMB ikawa listed kwa mara ya kwanza kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Sasa kingine ambacho ningependa pia nikumbushie ni kwamba mwaka 1997 wakati
NMB inazaliwa ilikuwa na mali ambazo ilikuwa chini ya shilingi bilioni 200. Miaka 24 baadaye leo NMB ina mali karibia trilioni 8. Kwa hivyo hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo unaweza ukasema ni exponential growth katika kipindi cha miaka 24. Kuna mengi tu ambayo ningependa kuyasema. Hatukuwepo na ATMs kipindi hicho. Hatukuwepo hata tunazungumzia digital leo. Digital ndio kwanza ndio watu wameanza kuizoea mambo ya digital. Lakini NMB kwa sasa hivi kwa kiwango cha uwekezaji ambacho imekifanya kwenye digital space, 94% ya miamala ya NMB inafanyika nje ya matawi. Kwa hivyo that is a significant transformation over these years, and I think there's so much more coming. Jana tumezindua sandbox to address some of the immediate needs kwenye digital innovations. Now I think we said we have about 421 APIs, so innovators please, it's all on your court to play. Na tukaanza na seed funding ya 1 billion, but we expect that could actually be expanded depending na uptake ya hiyo seed funding. Lakini pia kwa wale wa kilimo, nadhani pia katika kuunga mkono juhudi za serikali, nadhani wiki 2-3 zilizopita pia NMB kasema katika ile trilioni 1 iliyotangazwa na serikali, NMB kasema tunaongezea hapo bilioni 100 zingine kwa asilimia chini ya 10. Kwa hivyo back to you farmers, tunaendelea kufanya kazi kubwa kwa upande wa kilimo, lakini kama ilivyozungumzwa hapa, I think we still have some miles to travel. I think baada ya kusema hapo ni washukuru tena sana, na watakia usiku mwema na all the best over the weekend. Nashukuru sana. Asante sana. Naomba niwakaribishe NIC Director of Marketing and Customer Care Yesaya Mwakifulefule. Karibu sana. Naomba tumpige makofi anapokuja mbele. Asante sana kwa udhamini na ushiriki wenu pia kwenye kuchangamsha mada hizi. Karibu. Asante Taji. Habari za jioni, bibi na bwana. Kwa niaba ya uongozi wa Shirika Bila Taifa NIC, tunayo furaha kubwa sana kushirikiana na Mwananchi Communication kwa kutupa nafasi ya kuwa miongoni mwa wadhamini hapa. Ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini haitokuwa mara yetu ya mwisho kushirikiana nanyi. Shirika Bila la Taifa kwa miaka 58 sasa, toka mwaka 63 limekuwa likifanya shirika zake za kibima hapa nchini. Nikiuliza leo watu wangapi na miaka 58 humu, sidhani kama watazidi 5. Sidhani kama watazidi 5. Lakini kwa miaka 58 shirika lilikuwa likioperate biashara za insurance na katika nyanja kuu mbili, kwa maana ya general insurance na life insurance. Leo hii ningependa kuongelea product zetu mbili nazo za upande wa general insurance. Moja ni Linda Mjengo motor insurance, house insurance ambayo mmekuwa mkiona hapo, lakini pia tuna bima flex motor insurance ambapo tunakukava mali zako, magari zako, lakini pia hata katika house insurance tunatoa elimu na tuna encourage watu wengi muweze kuinsure na sisi. Mmekaa watu 10 katika meza. Katika kila meza watu 10 utashangaa watu 2 mpaka 3 labda wameinsure nyumba zao, lakini watu zaidi ya 7 hawajainsure nyumba zao. Na uelewa ni kwamba labda wanafikiri kwamba ni gharama mno kuinsure nyumba, which is not true. Nyumba milioni 100 gharama yake na VAT ikiwa ndani yake 177 tu. Lakini kwa kutokuwa na uelewa huu watu wengi hawainsure. Tarehe 1 mwezi Julai tulikuwa tunafanya presentation Kariakoo. Tulikuwa na watu wamekaa kama nini hivi, zaidi ya watu 120. Baada ya presentation watu kama 70 walichukua form proposals, lakini watu 9 walikuja na kuzijaza, tukawapa wao ndio wakalipe, lakini they never came back. Jioni tarehe 10 kati ya watu wale 7, watu 5 mali zao ziliteketea zote, na walikuwa wakinisikiliza kama hivi siku 9 kabla. Nisingependa kuwashukuru muda wenu mwingi sana. Tumekaa mwisho pale, tuko tayari kulinda mali zenu. Karibuni sana NSC. Asanteni sana. Asante.
Mimi nimekaa nyuma yako. Kwa hiyo labda naweza nikaondolewa kwenye kutoka NBC tafadhali. Najua ndugu yetu Theobald Sabi upo. Please, would you do the honors tafadhali? Makofi mengi sana. NBC wadhamini wetu. Habari za jioni jamani. Naomba niungane na wenzangu kuwapongeza sana Mwananchi Communications kwa kuandaa kongamano hili ambalo kwa kweli limefana sana. Kama benki ya biashara ambayo imekuwapo hapa nchini kwa zaidi ya miongo mitano sasa, tulionelea umuhimu wa kushirikiana na Mwananchi Communications katika ufadhili wa kongamano hili. Mengi yamekwisha semwa tayari na wenzangu kuhusu sekta ya fedha hapa nchini ambayo kwa kweli imepanuka sana katika miaka hii 60. Lakini ni wazi huwezi kuzungumzia ukuaji wa uchumi ambao nchi yetu imeushuhudia ndani ya miongo hii mitano, ama mabadiliko katika sekta ya fedha hapa nchini, bila kuitaja Benki ya Taifa ya Biashara ama NBC. Tumekuwa na uhusiano wa muda mrefu na Mwananchi Communications na ninawapongeza sana kwa kuwa thought leaders. Sio tu ni chombo cha habari, lakini ni chombo ambacho kinachukua fursa ya kuchagiza mazungumzo yenye umuhimu kwa maendeleo ya taifa. Kuhusu huduma za kibenki, sihitaji kuzirudia kwa maana ya huduma ama bidhaa mbalimbali ambayo kama benki tunatoa, lakini itoshe tu kusema kwamba Benki ya Taifa ya Biashara, kwa neno la kizungu ningesema ni fully fledged commercial bank. Kwa hiyo tuna huduma kwa ajili ya wateja wadogo wadogo, individuals, SME na corporate, lakini kikubwa kwamba hatuuzi bidhaa, tunauza solutions, tunatatua changamoto. Kwa hiyo nawakaribisha sana tuzungumze changamoto, tuzungumze nini wateja na wananchi kwa ujumla wanahitaji. Baada ya kusema hayo machache, nipongeze tena Mwananchi Communications kwa kuandaa shughuli. Asanteni sana. Na hayo makofi yawe yanawakilisha wadhamini wetu wote. Tunawashukuru sana sana sana. Asante kwa kushiriki nasi na ahadi ya kuendelea kushiriki nasi. Makongamano haya yanaendelea. Naomba sasa niwakaribishe wachokoza mada, ni washushe chini, mjiunge na waliochochea mada hizi tuweze kupata picha ya pamoja nanyi tafadhali. Karibuni
hapo chini. Nitapiga picha kadhaa, pia nitawakaribisha wadhamini wetu wote, wawakilishi waliozungumza. Kama mmekuja na team, mnaweza mkaja mbele pamoja. Karibuni sana. Sasa tushuke hapo chini, na nitakuomba mwenyekiti na Bakari mjiunge nao katika picha tafadhali. Tunaweza tuka adjust kulia, ndio sawa. Alright, tuwapigie makofi kwa mara nyingine tena kwa kazi nzuri walioifanya. Food for thought, I would actually say. Asanteni sana, na naweza kuwarejesha katika viti vyenu sasa, na nikaribishe wadhamini wetu wote katika picha pamoja. Ngoja
So the caption will read right. Wafanyakazi, tafadhali naomba niwakaribishe mbele na tuwapongeze sana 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 kwa kazi kubwa mnayoifanya. Si rahisi kusema kweli, within 100 days kufanikisha kongamano hili. Wengine mnaweza mkapanda juu ya jukwaa, sijui mtakuwa warefu sana. Bakari, baada ya picha hii nitakukaribisha hapa kwa ajili ya kutoa neno la kushukuru. Wengine tu pande juu ya jukwaa hili. Asanteni sana. Thanks for prompting makofi hayo kwa this fantastic team. All fantastic guidance, of course, from the chairman, very well acknowledged leo. Mwenyekiti, karibu uketi tuweze kupata neno. Bakari, karibu sana sana sana. Tuwashukuru wote waliohudhuria na tuwakaribishe chakula. Asante sana Taji. Namwangalia ndugu yangu tulikuwa naye Mwanza miezi michache iliyopita. Ndio naamini kwamba kuna watu wana kazi zao. Sasa ukianza kuhesabu meza hizi, amesema kati ya watu 10, tunakumbuka ile statistiki vizuri. Sasa hesabu ukifika 7, usije ukajikuta wewe uko kwenye wale watatu ambao wataanguliwa nyumba. Tunawashukuru sana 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 wadhamini wetu. Tumesikia maneno mengi ya vijana wanasema madini, competition, cooperation. Tumesikia mambo ya collaboration, na kama alivyosema mwenyekiti wangu wa bodi, mwenyekiti wetu wa bodi, usiku wa leo tulikuwa tuwe na ugeni au uwakilishi wa Wizara ya Fedha, lakini kutokana na shughuli zinazoendelea kule Dodoma kuna ugeni mzito, kwa hiyo hawakuweza kufika, lakini wamewakilishwa na wazungumzaji, watu wa mada wa vyombo vya serikali vitatu, NIC, TRA na tulikuwa na TILA. Kwa niseme tunawashukuru wadhamini wetu, mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi kuwa nasi jioni hii, watu wa mada, wageni wetu hapa ukumbini, wasikilizaji wetu mtandaoni, na wadhamini wetu kipekee kabisa wakiongozwa na CRDB, NMB Bank, NBC Bank na NIC. Na kama mlivyoona ile picha ya mwisho kubwa kabisa, shukrani za kipekee kabisa nazipeleka kwa timu ya Mwananchi Communications Limited. Nasema nawashukuru sana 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 kwa sababu sio rahisi kufanya shughuli hizi kila wiki, kata mti panda mti, lakini wakati huo target zile zingine plani tuliokuwa nayo zibakie pale pale. Na hapa naongea, namuona mwenyekiti wa kamati ya ARC pale anapiga makofi, maana alisema msije mkadondosha kijiti kimoja mkakimbilia kingine. Kwa hiyo kwa kuweza kuvibalance hivyo vyote viwili, na washukuru sana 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 timu ya Mwananchi. Tunawashukuru wadau wetu ambao wanarusha au wanarusha matangazo haya, radio za mikoani, Highland FM, hawa ni wa Mbeya, AFM Dodoma, Sunrise FM Arusha,
wanahabari wengine ambao wameungana na sisi wakirusha taarifa hizi kupitia vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii, lakini service providers wetu, Serena Hotel hapa, naona chakula kiko tayari pale, Straight Up Vibes. Niseme tu kwamba kazi yetu sisi ni kuchochea fikra chanya kupitia mijadala kama hii, kupitia vyombo vyetu vya magazeti, na nia yetu ni kwamba tuchangie katika kutoa taarifa au kuchochea mijadala ambayo italeta hoja, na zile hoja tutafutie suluhisho ambazo zitasaidia kulipeleka taifa letu mbele. Tunavyomalizia mjadala wa leo, wiki ijayo tutakuwa na washirika wa maendeleo na mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo tunawakaribisha kushirikiana na sisi, na tukitoa wito kwamba muendelee kupata taarifa kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia kupitia Mwananchi Digital. Sasa yamezungumzwa mambo hapa kwamba twende kwenye digital economy, na sisi hiyo safari tumeianza. Nione wangapi hapa wanasoma magazeti? Ukumbi mzima wanasoma magazeti. Wangapi wanasoma magazeti popote walipo? Uwe ndani ya nchi, nje ya nchi. Uwe ndani ya nchi, nje ya nchi. Uwe mkoani interior lakini kuna network. Wangapi wangependa kusoma lakini hawana hiyo fursa? Basi ofa yangu narudi nao, sioni mikono. Nataka kutoa zawadi, imetoka kwenye timu ya marketing pale na watu wa digital, kwamba tunatoa ofa ya mtu kusoma gazeti kupitia simu au laptop yako, tablet yako kwa mwezi mmoja, kwa masharti yafuatayo. Utatuma message kwenye namba ifuatayo: 0672. Naona watu wanatafuta kalamu kwanza. Narudia tena, 0672 81 3905. 0672 81 3905. Masharti ni andika jina lako, na ukituma hiyo message inamaanisha namba yako tutakuwa tumeipata ya simu. Lakini kama unataka kusoma hilo gazeti kupitia kwenye iPad au tablet au kwenye kompyuta, basi tutumie na email address yako. Alafu timu yetu itawasiliana na wewe na tutakupa trial ya mwezi mmoja bure, ambapo utaweza kusoma magazeti matatu: The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Na baada ya mwezi mmoja najua utakuwa umetest, alafu baada ya pale vigezo na masharti vitazingatiwa. Niwashukuru sana na niwakaribishe au kazi yako hiyo. Niwashukuru sana na niwakaribishe chakula cha jioni, na tukutane tena wiki ijayo. Asanteni sana. Asante sana Bakari, na tafadhali naomba tutumie muda huu kuweza kuchangamana, tuweze, waandishi baadhi ya habari wanataka kufanya exit interviews, itakuwa ni vizuri sana, lakini light music, good company, a bit of networking, tusiwe na haraka sana. Ijumaa kwa mfano leo, si ndio? Kwa hiyo tafadhali sana, let's stay, let's have dinner, let's enjoy ourselves, na hongereni sana. Naomba mimi niwaambie wote kwa kushiriki, hongereni sana. Asanteni kwa maoni yenu na kuendesha shughuli hii. Haya, naomba basi nikaribishe tafadhali mwenyekiti, safi yako na meza za wadhamini wetu na pia speakers wetu watutangulie kuelekea kwenye chakula tafadhali.
Karibuni sana mabibi na bwana. I think we have a good setup leo ya pande mbili za ukumbi. Kwa hiyo haitachukua muda mrefu sana. Tutawakaribisha pia meza za pembezoni kwa huku muweze kuendelea moja kwa moja. Otherwise, have a great night and let's meet again next week. Tukutane tena wiki ijayo. Watazamaji wa Mwananchi Digital, hadi sasa tumefika mwisho wa tamati ya kongamano la wiki, ambao wiki hii tulikuwa tunaongelea kuhusiana na huduma za kifedha. Tumesikiliza wadau mbalimbali ambao wamekuja hapa mbele wakizungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo ni changamoto ambazo zinatokana katika sekta ya fedha pamoja na suluhisho mbalimbali. Lakini pia Mwananchi Communications Limited imekuwa ikiwashukuru wadau mbalimbali ambao wameweza kufika hapa. Niweze tu kukushukuru wewe kwa kuwa na sisi muda wote kutoka kwenye kipindi chetu cha kutoka kwenye channel yetu ya Mwananchi Digital ambayo iko YouTube, lakini pia kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambapo tuko kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ni kushukuru sana kwa kuwa na sisi. Tukutane wiki ijayo katika kongamano lingine tena, kwani Mwananchi bado inaendelea kuwa na makongamano tofauti kila wiki. Usikose kuwa na sisi siku nyingine. Mimi ndi Trisha Pamba, nilikuwa pamoja na Ana Podnas. Tukutane wiki ijayo.